Let's clap for her. Thank you. Okay, although nikiita watu ambulance, many have recognized me, but nilitaka kuwa na ile experience zaidi. So after that me plan, God willing, nifungua taka ni hospitali yangu, chemistry yangu. Awesome. Niwe na that experience. That is an idea that I have. Oh, great. Thank you. Thank you for sharing that idea, Viambo. Asante sana. Somebody else who had an idea, either now or in the past. Mtu ambaye umekuwa na idea tu yoyote, you know? Anybody? Hakuta mtu, kuna mtu pale nyuma? Let us get to hear what idea he had or he has. Ni ajeni. Poa. Kwa maji. Saini ya idea. Saini wapikia supu. Unapikia supu. Haya, saa hata yetu tutapata tutakuja. Hello, hello. Mko poa? Sana. Kwa majina mimi tu Rio Arts. Mimi ni designer wa Matatu Culture. Nafanya Matatu Culture na ink therapist. Sasa niko nimeanza career modification ya gari. Kachagia katikati, ndio sasa resources ndo zipatikane. Tunaelewa bado inchi bado tumeangalia dimanga si wote ama ni uongo. Tusichochana hapa. Kila mtu hakuna mtoko best kimbosho ama ni uongo tutachochana. Sasa si unanipeleka mbio sana Rio bwana. Yaani hizo vocabulary sielewi, you know, dilute kidogo kwa wale Gen Z, not si Gen Z, Gen Xers na millennials, you know. Sasa We dilute tu kidogo at least niweze kuelewa venye unasema. Mimi tunaweza sema. Mimi career yangu mimi nilianza kama designer, nilianza kama mtu wa mkono hivi. Nilianza kama modification za gari, mtombo hapa unapata gari likam kama ni Corolla, na kama na change na kwa napiga body kit ya mbele, nyuma sasa gari inakuja na change modification ikae kama mimi ndikuja. So nasema ni sports car. Sasa nika change career nikaenda kwa career juu resources hazikuwa zinapatikana. Sasa kabaki nirudi tu kwa ile career yangu ya kwanza ya designer. Juu bado part time nilikuwa nafanya kama ink therapist. Ink therapist ni nani? Mtu akuweka ink ama ni kwa ink kwa matatu ama what? Kuna designer kwa matatu beshikana naye. Lakini mfanya graphics design beshikana naye. Lakini mfanya graphics design mimi naendelea design zangu. Nimetoka mtaa ya Bangu. Mimi nilikuwa na idea 2019. Nyambo amesoma. Manzi Jo. Hii ndio ilikuwa idea. Lakini hapa nje vitu hizi uko the same. Manzi ndo uget hiyo kazi. Sasa kuhustle kazi ni hustle. Ndio upate hiyo kazi lazima uko na mtu unajua anaweza kushika mkono ama uko na kichele na tushanaje ninaweza nunua hiyo mbo. Ni kwa udu mufua. Sasa hivi tunaongea ama mother of two. Kazi yangu yenye sasa inameja nayo ni kufua na kusukana. Sawa? Hii degree mwila liatu chini ya bed. Hainisaidii, sijui kuna get. Till nili lose interest kwa hiyo career. Sasa ni mboka yote nyinaka my way na chapa bora watu wangu wa survive, sawa? Kwa nini hatuna watu wenye watatuokorea tupate hizi mamboka? We don't have these people who will support us to get these jobs. Sawa? Thank you. Salimeni Nyambo sana. Na share. Kitu ulianza wapi? Oh, okay. Saseni. Fiti. Naitwa Martin Ochieng. Pia mimi ni msee amegrow Bangu, that is Kariobangi. Kuna business kwa nimeanzanga ya kupika mandazi na kunini watu chai like a hotel something. Initially nikiwa young I had a passion of kuwa a caterer or something to do with hospitality. But then I think financially hakukuwa sawa, so nilishift, my dad alinishift from hospitality to technical side. So right now mimi ni technician, naweza fanya na home appliances na repair. Simu pia nili have kulearn tu kivyangu sasa, so naweza repair phones. So my idea ilikuwa initially on
the hospitality side, but nimejipata niko ipande ingine. Yeah. All right. Thank you very much, Ochieng. Asante sana. So basically, I think what tunaongelelea ama ile mambo ambayo tunaongelelea si ya wale watu ambao wako huko nje. Ni ya sisi ambao tuko hapa. And one of the things that we need to know ni kama youth as a country right now, the last census ambayo ilifanywa 2019 tulikuwa about 47.56 million. Kuna ile projection wamefanya this year wanasema by mid 2026 tutakuwa around 54.2 million. And that is now the Kenyan statistics. Kuna zile tofauti za UN. And from these statistics, youth, wale ambao tuko hapa wengi, from about 15 to 34, 35, we make about 67% of that figure. So we are a bulk. And like we are saying, many of us don't have jobs. We are not employed. We don't have employment. You know, people like akina Nyambu, people who went to school, na wakaenda pale na ambitions, you know, ama somebody kama Ochieng, watu ambao wako na ideas serious, vitu ambazo wangependa kusoma. Nyambu has second class hapa. I mean, huyo ni mtu ambaye ako class amejituma vizuri. But the truth of the matter is that now, even as a country, our youth unemployment is about 67%, which is more than double the national average. Ya wale watu ambao hawana makazi na nini na nini. So what does this tell us? It's true. There are many things ambazo tunaweza tukaangalia. Tunaweza angalia hizo lack of job opportunities. Ingine unasema mimi sina. Anaitwa nani huyu wa kukushika mkono? Godfather. Well wishers. Sana sana Godfathers ndiye ambaye anakupeleka. Ama wale wengine hata ukipata kuna kazi umepata pahali unaambiwa you have to lazima utoe kitu ndio uweze kupata hata hiyo kazi, whether it's a tender ama ni job ama ni nini. So as a country we are in a place where we need really to rethink. Lazima tuifikirie. And unfortunately the role of the government is to provide many things, and one of them ni ile ku provide an enabling environment. Because kama inaweza tusaidia to understand what we need to have, then it is very easy kwa sisi kujituma. Kenyans are very hardworking. Our youth are very, very hardworking. Na ndio nasikia mtu kama Ochieng amepivot, ameona hapana, historia hata kupika mandazi, wacha nirudi nisome nikuwe technician hiyo natengeneza hata kama ni simu. And many of us have really done that. But even before we come to the hardware part of it, before we even come to think, huyu mtu lazima anishike mkono, lazima niende pale Besma wanipatie loan, lazima niende pale nianze biashara, what do we really need? And that is what I really want us to talk about. And I want us to think about the person behind that business. Nani huyu ambaye atakuwa na hii biashara, ama nani huyu ambaye atakuwa na hii entrepreneurial opportunity. Flo, niombe unisaidie na hizo containers hapo na maji. I want to demonstrate something very briefly. Niombe my brother ama somebody else who can help me. Hapa niko na containers mbili. Kuna hii moja hapa ambayo iko sawa. Unaweza fungua unweke maji hapa. Weka maji hapa. Sawa, hata imetosha. Na naweza kunywa? I'm thirsty. Okay, sasa. The issue sio kukunywa. Okay, right now I really want us to think about kitu ambayo ninaita mindset. Because kabla tufikirie mambo ya biashara na pesa na venye hatuna pesa na venye hatuna watu wa kutushika mikono, I really want to think about ourselves. Kuongezea venye Pastor Flo alisema mambo ya self awareness. Who are we? Who are you as a person looking for this business? So, hii maji ambayo niko hapa nimeweka hapa, hata nikiongeza itabaki kwa hii container, isn't it? Because the container is sealed. Ama si hivyo? Kuna venye inamwagika. Yeah, so nikiendelea kuongeza hiyo maji itaendelea kubaki hapa. Sawa sawa? Now I want us to try something else. Kuna hii container hapa, yeah? Unaona iko na shimo. And so I would want us to have this water here. Hii container itajaa lini? You can stop there. Itajaa lini? Haiwezi kujaa. Si ndio? Kwa nini? Mbona haiwezi kujaa? Imetoboka.
So kama tungependa hii container ijae, what would we need to do? We seal it or we get another container, right? Thank you very much. So umesema naweza kunywa? Okay, sawa. It's fine. It's fine. There's something I want us to think about. Na ni jambo ambalo sana sana huwa hatufundishwi hata tukienda hizi courses za entrepreneurship ama za business skills ama nini na nini. And it is what we call our mindset. When you look at that container is you. When we look at that water, hiyo maji ambayo tulikuwa tunaweka, it can be many things. It can be your capital, it can be your customers, it can be opportunity, and it can be many things. And when you look at that, mmeniambia kwamba hiyo container ambayo tulikuwa nayo ya mwisho hapa haiwezi jaa maji. Na mkasema ni kwa sababu imetoboka. And so even us, as people who would want to get into business, kama watu ambao tungependa kufanya mambo kadhaa, lazima pia tujiangalie. Mimi kama Lian, ninaweza labda kukua, I would want to be that container ambayo ina hold maji, ambayo ina hold opportunities, ambayo ina hold capital, lakini nimetoboka. There is a hole within myself. Na hiyo hole inaweza kukua vitu mingi. It can be that I'm one person who cannot even spend my money wisely. Ile pesa ambayo natengeneza ni pesa ambayo siwezi nikaihandle vizuri. Na so kama siwezi nikaihandle vizuri, biashara yangu sijui kama itaweza kuexpand ama kuendelea. Inaweza pia kukua kitu kama dishonesty. Because like our friend hapa ambaye alituambia who ride boda, if I entrust him, anichukulie mzigo kutoka pahali fulani anipelekee pahali fulani na ikose kufika, that's dishonesty. And so there's no way I'm going to trust that boda rider. So in as much as anataka pesa na anataka kazi na anasema hakuna kazi, tunajaribu hakuna, what level of honesty do you have? And it can also be something like impatience. Labda wewe ni wale watu ambao sio patient. Unataka nikuje hapa, you know, you want to start a business today, you want to run with it, but you're not patient. And it can be even your inability to keep your promises. Nimeenda kwa mjengo, nimesema nitawaletea chakula. Mnataka chakula? Sawa, nitawaletea. Kesho by saa ngapi? By saa 7. By saa 7 mimi hata siyuko hapo. And I promise. So those are all the holes that we have ambayo unapata we are not able to retain or even to look at these opportunities. So in as much as tunasema ni kweli hakuna pesa, it's true. There are challenges for us accessing money. Some of us have been born in poor environments, kwetu hakuna mapesa, hakuna watu ambao wanatushika mkono. It is very true. Lakini pia lazima tujue ya kwamba even before we start looking at those conditions ya kutafuta mapesa na kutafuta watu wanaweza kutusaidia and all, we also need to strengthen the person that is carrying that opportunity. Wewe mwenyewe lazima ujiangalie. Wewe mwenyewe lazima ujiulize. Like Pastor Flo is telling us, who is Adhiambo? Who is Ochieng? Who is Lian? Mimi ni nani? Can I be trusted with this opportunity? Can I be trusted with the money that people can give me? Can my reputation really help me? And so on. So mindset, like I'm saying, is how I see, how I think, how I act, and even what I learn. So lazima tufikirie mambo ya unaona nini? Are you seeing an opportunity? Are you thinking about it? Are you choosing that opportunity? Yeah? And are you acting and are you even learning? Madam Spice anaweza amua, nimeamua naweza kukua msusi. Yeah? But then I decide, hapana, there's no way I'm going to. Unakuja na kuongelesha venye ninataka ama na kusuka vile ambavyo unataka. You know, there's no way I'm going to go back. In as much as tunajua Spices ni msusi serious, I can't because I can't trust her. So lazima tujiangalie sisi wenyewe, what exactly can we do? So our mindset, sio magic, it is not magic. And it is not even trying to smile when things are not going right. I know tumekuja hapa na tunafundishwa, let the weak say they are strong. You know, let the poor say they are rich. It has a place. But in business, really, if you do not have customers, it will be very hard for you to start telling us you are rich. You are where you are, and that's where you need to start. And maybe where you need to start is by looking internally at yourself.
because maybe you're not where you want to go because haujaangalia your container, that container that is having that water. Hiyo container haujaiangalia vizuri, and that is where we need to start. Na ndio nikasema I'm not even coming here tuanze kusema mambo ya records, mambo ya profits, they are all important, but I want us to start from somewhere. And I want us to start by looking at ourselves, by understanding, number one, our mindset. And this is where somebody says, kama, spices. Let me use spices because I'm tuliambiwa wewe ni msusi, and I liked you, by the way, and just who you are. And I think you're going far if you start looking at some of these things like mindset. And so if she was to open, amefungua hii salon na amekaa hiyo siku, hakuna mtu ambaye ameenda pale kushukwa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Spices anaweza akajiambia mambo mingi. Nasema, yenyewe hii kitu hata haiwezi, haijipi, you know. Hata walikuwa wameniambia wale watu hata wanaanzanga hii story ya ususi hata haishikangi. She can look at it like that and decide, wacha iende tu. And then you are back to square one, saying hakuna kazi. Or you can also ask, why is it that watu hawakuji kwa hii salon yangu? Because najua watu hapa huwa wanakuja kusukwa. Na hata nikianza hapa ni kwa sababu niliambiwa ama niliangalia ama niliona kuna watu ambao wanataka kusukwa. So you start asking yourself, what can I do? What can I learn? Nini naweza find out mbona hii haiendi vile ambavyo nafikiria itaenda. You know, so tunaangalia the same situation, you know, yule ambaye atasema hapana, mimi nitafunga, nitaenda, sitarudi tena, ama kuna yule atasema hapana, I need to find out why. Mbona iko hivi. And in ourselves, I think even as we think about our mindset, I want us to also think about the assets we have. Assets inaitwa nini na Kiswahili? Pastor Flo? Rasilimali. But it's a soft asset. Ile kama macho, kama mikono, kama, you know, our mind. And I want us to start with looking at our eye, because our eyes is what helps us to spot people who are in need of the things we want. They help us to spot problems that we need to sort, and even the possibility of handling or dealing with the problems that these people are having. And what you need to know is that customers, they do not pay me or they do not pay you because they need money or you need money. People are going to pay you if you can show the value that you are bringing to them. So what is that value that you want to bring to these people? Nyambu ametuambia anafua. And so what Nyambu is actually doing is that she is providing a convenience to somebody. Labda amekuja ameona mimi kama Madam Lian niko na nguo ambazo ningependa zifuliwe, labda sina time na labda hata sina mtu wa kunisaidia na labda I'm busy. And so what Nyambu is giving me is convenience. Naye Nyambu anapata pesa. Lakini Nyambu akikuja aniambie, Lian, mimi nataka pesa, you know? I'm like, yeah, we all need money, yet mimi nataka pesa, so what? But if Nyambu can demonstrate that she can solve my problem, ambayo problem yangu ni kwamba nataka mtu ambaye anaweza kunisaidia, then I'm going to be able to give her the money. So she's going to get the money and I am going to buy the convenience that Nyambu is going to give me. Ama mtu wa boda tu akuje tu sasa hapa niambie, mimi nataka pesa, nataka tu ride bike yangu kwa sababu nataka pesa. Alafu kukuja mwingine aniambie, you know, by the way, hii bike yangu, if you use this my bike, number one, I'll ride very safely. Tutafika salama, we'll get there on time, nitakupeleka taratibu. I mean, of the two bodas ni mgani ambaye mimi nitachukua? Wa kwanza ama wa pili? Wa pili. Yeah? Kwa sababu amenionyesha ile value ambayo ananipatia. So I'm not interested as a customer to kukupatia tu pesa zangu tu vile, but you have to demonstrate value. So lazima uangalie, who is this person who needs my services and which problem do they have that I can solve? Because then that is where you build your value. Ama hata kama ni Anto ambaye anapenda kutravel na kuprint hizo t-shirts zake. I mean, you're not going to go there and start saying, yeah, mimi naitwa Anto, mimi uprintingi t-shirts. You know, so what? So printing t-shirts, what does it do? But maybe I have a campaign, ama niko na event, na ningependa mtu ambaye angependa kuni brand. So what I'm buying from Anto is not his ability to print t-shirts, is the value of what I want for that campaign, ama ile event ambayo niko nayo, and so on. So it is important that we ask ourselves, what is it that this
person needs. So lazima tuulize, what can I sell? And beyond asking, what can I sell to this person? Lazima uulize, who can I help? Ni nani? Because the minute you identify your customer, you identify who can I help, ni nani ambayo naweza saidia, na ni nini ambayo naweza nikafanya ndio nikaweza kumsaidia. That is then when we start saying that you start looking and spotting at entrepreneurial opportunities. Because ukweli tu ni kwamba we are not going to get white collar jobs. Sisi wote hatutapata makazi, na hata sisi sio sisi wote ambao tunataka kukua in offices. Some of us we want to employ ourselves, ndio? Wengi wetu tunataka tuanze biashara yetu. Wengi wetu tunataka you starting your own restaurant somewhere. Yeah? Ama tuanze tu biashara pahali kama ni kusuka. Ama many other things that we want to do. So what is it that you can actually do to solve a problem? Can you spot who it is that you want to solve their problem? And then you ask yourself, what can I do? How do I need to prepare myself to be able to solve that problem? Because that is one of the areas that are very, very much overlooked. Na ndio wakati mwingine unaonanga, hata hao ambao wamesoma, unapata mtu amesoma, akona karatasi kama hiyo ya Nyambu, akona hiyo degree, and very big things. Kama huyu jamaa mwingine alikuwa anatuambia, huyu tech, alikuwa anaitwa nani? There was a tech guy, tech savvy. He was somewhere, I think, around. So you find, wakona hizo ma skills, anaweza kakundia kama ni laptop, kama ni hiyo computer, kama ni hiyo simu. Lakini ukiangalia soft skills zake, hana. Unaenda hapo kumuongelesha na kuongelesha sijui aje. You're not going to go back. So it is important that even as we think about these big things, hizi biashara kubwa kubwa tunataka kuanza, I want to build on what Pastor Flo has said, like I am saying, by asking, who am I as an entrepreneur? Mimi ni nani? Where do I start? Because that is the starting point. And that is the kind of training ambayo utaenda pahali ufundishwe. Unaenda tu na mambo zile ngumu. Lakini let us start from the basics. Let us start from what is likely to make a difference. And so, even if we are just going to come and start observing kidogo, unajua kama ile place huwa mimi napitia, there's a guy I find anauzanga njugu. You know? Njugu asubuhi, like when people are going to the gym, wakati watu wanaenda construction, wakati watu wana, you know. And I asked him, Cedric, is called Cedric, I think from Burundi. And I said, Cedric, how did you start this business? Nini ambayo ilikufanya mpaka ukaweka njugu hapa? Because I thought it is interesting. Na kazama unajua watu wengine, mtu anatoka kwa nyumba, labda hata hajakula kitu, hajakunywa kitu, labda hata ana pesa. Sasa hizi njugu tunapimanga za mbao, za 50 bob, za 100, kulingana na vile mtu angependa. And anaendanga hapo asubuhi na inaitwa 20 kilos na inaisha before saa 3 saa 4 na anarudi saa 10. Because he realized there are people here who are crisscrossing ambao hawakuli ama hawana hizo masaa zao za ku have breakfast in the morning. So he identified a need na decided this is how I'm going to meet this need. So can we start training our eyes to look at people, to look at the problems and to start looking at what value can I bring to this person? And even before you do that, that's why I'm saying, can I work on my mindset? Just to be sure that even as I spot this opportunity, ninaweza kabisa kukua, I can take advantage of it. The other places, I saw another lady, I think ilikuwa kwa mtandao, and she was saying, ali realize, watu asubuhi, especially huku kwa, sijuka ni stage za matatu, I think, and some places in town, wanatokanga kwa asubuhi sana kama wajakunywa chai. And she realized she needs to take advantage of that and help them to have breakfast. Na so she decided at katafuta wasichana ambao kama 4. So each has about 4 thermos. Wasichana, there are 10 ladies, kila mtu na thermos 10. Na they normally make breakfast. Yao kwanza hata ni chai tu. Chai asubuhi, thermos 4 kila mtu. Those are 40 thermos. Na wana give breakfast to all those guys in the morning. Alafu anarudi jioni. So huyu msichana anaingia anauza chai, anaenda kazi yake mchana, anakuja jioni, some other 40 flasks. So you see, it is looking at that opportunity, looking at the problem, and sasa deciding what can I do. And this is where I want us to actually start, like I'm just mentioning. Na wakati mwingine utaenda tu na upate, what people are doing is that people are complaining a lot. You know, watu wana complain hapa, you know, hata ukienda siju kitoka huko hauna
jinsi ya kufika nyumbani in good time, you know, ama hakuna vile ambavyo mtu anaweza akafika nyumbani within the stipulated time, either because the distance is so long or because kuna 1, 2, 3 things. And so you can decide what I can do instead of looking at just these complaints as complaints. Naweza nikaangalia hizi complaints kama information. Nione hapa by the way kunaweza kuwa na opportunity. Labda kama naweza tafuta mtu wa boda, anaweza kuwa anachukua watu from here to this other place, anawapeleka nyumbani, and you have solved a need. And you have already like established yourself to see what you can actually solve. I also want to ask, even after asking yourself, after seeing this opportunity, lazima ujiulize then what do I need to do next? And this is where even your mind comes in handy, you know? Na ukianza hata kitu, lazima pia ujiulize ni nini ambayo nahitaji kubadilisha kwenye fikira zangu. Kwa sababu tuseme kusema ukweli, umeanza hiyo biashara, tuseme umeanza tu kupika vizuri tu, na ukasema hapana, hapa venye nimeona hapa watu ni kama wanahitaji chakula, wacha nianze kupika. Na ukapika, na ukaenda pale siku ya kwanza, watu hawakukuja. Ukakaa siku ya pili, siku ya tatu, alafu kaanza kuangalia ukasema, by the way mtu anakupitia hapo anasema, ai, hata leo hawajakuja, you know. Unaweza pata wale ambao wanakuchekelea, wale ambao wanashindwa kama uko sawa. Na kuna wale ambao sasa unaweza anza kuagree nao, anza kusema hapana. Do I actually agree with what they are telling me? Could they be true? Ama do I need to sit and ask, mbona watu hawakuji kuchukua chakula sahi? Is it that labda ile chakula ninapika labda haiambatani na hii location? Ama ile masaa ninapika ni masaa ambayo sio masaa ambayo wanakuja kukula? So how do you look at that? You have to start asking yourself, how do I start looking at this situation na inipatia information? Badala ya kuanza kucomplain kila mtu, hata waliniambianga, huku hata nikikuja tu, nilikuwa tu ninajua haitapika. Can you rewire it? Naweza kusema, can I talk to 1 or 2 people, niwaulize what I need to do, or what I need to do different? Nini ambayo niko supposed kufanya tofauti? Because that might be the thing that you actually need to pivot your business, your biashara yako ianze. So you look at that as information. Hauiangalii kama identity. Ati nilianza biashara yangu nilifail, nilianza kupika alafu ikakuwa haikuenda vizuri, nilianza kusuka haikuenda vizuri. No. You look at that as an opportunity. And then usianze kusema mimi sijui. Kama ni kitu ambayo unaweza soma. Like Adhiambo told us, how she decided she's going to train kama first aid, I think first aid assistant. Because it's something she realized hapa, venye watu wanagongwa hapa hivi, maybe it is important for me to train myself, to equip myself. Ndio niweze to take advantage of what is happening here. Or even what is it Ochieng who also decided, badala ya kushinda tu nikisema hapana hakuna kazi kwa hospitality, mandazi zilikataa kuenda, what do I do? You need to go back to school and train yourself. Ndio uanze kutengeneza kama huyo technician wa simu. So stop saying mimi sijui, you know, because there's some things ambazo unaweza ulizwa tu na mtu. Unasema mimi sijui. I don't know. Yeah? Unaweza fanya hivi. You know, Nyambu unaweza fanya hivi. Mimi sijui. Na unaiachia hapo. Imagine the most dangerous sentence, sio kusema sijui. Ni kusema sijui and you're not willing to do anything. But unaweza ukasema leo sijui, lakini I am willing to do it. So you can say, I do not know how to do this yet. So hiyo jina yet, it's just three letters. So I don't know how to do this yet. Because when Ochieng started doing this hospitality, na hakuwa amejifundisha mambo ya kurepair simu, ungeenda umuulize, can you repair this phone? Angekwambia hapana. But I think how he looked at it is, yes, I cannot repair it yet. But what I'll do, nitaenda nisome, nitajifundisha na niweze kurepair hizo simu. So it is important ya kwamba hata ukifikiria, hata ukiona watu wengine wanaona ni kama unaanguka or you're failing, don't look at yourself like you are a failure. Look at yourself like somebody who is getting information. Kwa sababu ile information ambayo unapata pale ni information ambayo hautaweza kuipata pahali pengine. So it is important that you take advantage of that. Ile kitu ingine ambayo is an asset are our hands. And I want us to think about how we can use our hands to start something small. Kwa sababu wakati mwingine inakuwa tunataka kuanza very big things. But we want to start very big things na hatuna ile tunaita test of proof. Hauja proof ya kwamba ile idea uko nayo ama ile kitu ungependa kufanya ukweli ni ya kwamba itafanya kazi. So it is important for us to start small
and then we serve very well, na ndio tuweze kulearn very fast. I am thinking like the example I gave ya watu kwa mjengo. Hapo kwetu kuna some few buildings that are coming up. Na unajua, you look at that and you're like, hawa watu si lazima tu watakula. See, they must need food. And then ufikirie, mimi what I'll do saa hii sasa, hata nitaenda tu nianze ka restaurant. Mimi ndio niwaletee chakula mzuri. Wacha niende nianze restaurant. Ndio nawaletee ile chakula mzuri. Ninafikiria watu wa kunjengo wanakulanga ugali, wanakula madondo, wanakula nini. So you start. Alafu unaleta chakula and nobody is eating them. Think if ulianza ukasema hawa watu maybe what I'll do, wacha niende niwaulize ni nini ambayo huwa wanapenda kukula. Na ni nini ambayo wangependa kulipia. Like how much would they be willing to pay? Na lini? Halafu useme okay fine, naweza nikawaletea kama 5 kesho. You know, like you get an order. Kidogo tu, very small. So uende ukuje nayo, uwalete, uone wamekula, and then you ask them what can I improve, naweza ongezea nini. So with time, you actually end up, uone kumbe, hata utapata tu your building peke. You can even get another building and another one and so on. So you are solving a problem, yes, but you're not just solving a problem, ulianza small. And you see the advantage of starting small, ni kwamba you are learning cheaply. So don't start thinking, we need these resources. I need to go and look for a loan. Anza hiyo kidogo, that you've identified there is a need. And you learn and you grow. Kama ni kitu naambiwa hapana, hii madodo ya leo by the way haikuiva. Kesho usianze kuwaletea ingine unawaambia ni ile stock nilikuwa nayo haijaisha. I mean nobody is going to come back. And that is why I'm saying we still need to start looking at ourselves. Ni nini ambayo tunaweza fanya? So ukilearn kama ni kitu kama hiyo, learn from them. Haufundishwi, hauendi shule kulipa school fees, but you are learning from those experiences. Ndio uweze kujua how to improve. Na ni vile ambavyo una attend to their needs at the very, very cheaply rate as much as possible. Ile kitu ingine ambayo ningependa kuongelea, it's about trust. Remember we are still looking at ourselves. We said biashara inaanza kabla biashara yenyewe ianze. So tunajiangalia sisi wenyewe. I want to talk a little bit about trust. And I know I'm standing between us and lunch. But, sindio? Okay, I'm trying. Najaribu. Because after this, Niku, just a few more minutes. And trust is like, it's a currency. Ni kama pesa. But it's the kind of currency ambayo, uki lose, by the way may lose. And it can affect your business big time. Na kuna watu ambao unajua jina lake is like, it's richer than even gold. Kuna mtu ambaye anakuambia, by the way, enda pale, umwambie akupatie simiti ngapi, and nobody even is asking you for money. Ati umetumwa na nani? Umetumwa na Dirango? Kama Dirango amekutuma ni sawa. Because his name is like a currency. Lakini kuna wale unajua, huyu hata akikuwa na nini, aniambie siwezi. Because the trust quotient iko chini sana. So how much can you be trusted? How well can you be trusted as somebody who wants to get into this business? Wacha tuanze kufikiria mambo ya, you know, you are matatu culture, ink culture and all that. I mean, can I trust you with my tattoo? Anto? Ama alikuwa Adhiambo, ilikuwa Rio ndiye wa matatu culture. So can I trust you with my tattoo? Ama nitakuja tu niambiwe, you know, ile ambayo aliwekea flow, kuna venye ilienda ikaharibika. So can I trust you? So it is important to think about how well do people trust us. Because anytime unajenga jina, it's like you're adding some money into that trust account. When you are dishonest, ama unafanya kitu ambayo haifurahishi wa customers, unatoa, which is again not very good for us. It's like it's a withdrawal, so to speak. The other one is on our pocket. When you think about your pocket, how many of us can really be trusted with money? Ama ni yule ambayo nasema, nilikuwa na dhao asubuhi, by the way, mimi sijui hizo pesa zimeenda wapi. You know? Ushajipata ulikuwa na dhao, ama some money that you cannot tell where it went. How many are like that? Yeah. Ni wawili tu. Nyani nyinyi wengine mko sawa hivyo? At least, at least. Yeah, it is possible. But you really need to think about your pocket. And what you need to know is that money, that ambayo utatengeneza kwa hiyo biashara, it needs to receive instructions before it hits your pocket.
Lazima ujue kama niko na hii dhao, what did I do to make this 1,000? Because if by jioni umeuza mandazi, jioni hiyo pesa yote ni yako. Yeah? So you need stock ya kesho. And you need ka profit. And you need ile ya kuweka kwa chama kama uko na chama. So how can you plan for that? Oh, I need to go. Okay. Just 2 minutes. So before pesa ingie kwa your pocket, it is just good that you give it some instructions. Do unajua hii inaenda hapa, hii inaenda pale, and another place. Then the other thing is how do we use our phones? How many of us have phones? How many of us have phones? Almost all of us. Hatuulizi ni aina gani. Yeah? And can we make advantage of that phone, even in our business? Hata tukisema tunatafuta biashara. How do you use that phone? Because unaweza itumia ku entertain, you know, you're just looking at memes and all that. But can you also learn how to use this phone to market your products, kuonyesha watu unaweza wafanyia nini? Kuna mwingine ambayo labda hata ungependa kuuza viatu, lakini hata una viatu. Maybe all you need to do is to get those screenshots, alafu unaweka kwa status, and then people can tell you that ningependa kiatu kama hii. And you don't even need to own the shop. Sisi iko biashara kama hizo. Zinaitwa drop shipping, right? So somebody can have a physical shop, na wewe unaweka tu, unaenda unachukua kiatu yako, unampelekea ama anapelekewa directly, you make your own margin there. So it is important that as we are talking about all these things, there's some few things I would have wanted to say, but it is okay because of time. So it is important that really we think about ourselves. I know that we are going to have other opportunities in future where we are going to go deep into business and entrepreneurship and so on. But even before then, please think about your mindset. Think about yourself as a person, as a container ambayo niliwaletea na nikaonyesha. As a person that is holding all those opportunities and everything, think about yourself and think about how you can improve yourself na vile unaweza ukajielimisha, what you can learn, what you can do, so that you can be able to take advantage of the opportunities in businesses. Thank you very much, asanteni. Thank you so much, Dr. Lian Kamau. Can we give her a better clap? Can we sit upright? Ukiona mwalimu sasa unakaa rada, si ndio? Haya, tusimame kidogo, tusimame haraka haraka, simama mbio mbio. Tafadhali. Mna complain wanarika kusimama? Okay, 1. Haraka haraka 1. 1. 2. Wengine walisahau? Ai, 1. 2. Number 2, I went to the market and bought 2 mangoes. Hey. I went to the market, bought 2 mangoes and 3 oranges. Can we clap for ourselves? Thank you so much. Right about now, tunataka kumwalika Apostle. Wangapi wanapenda Apostle Ndora Waroinge? He's in the house. Tunataka kumkaribisha. Na tunamshukuru sana kwa kutupatia fursa hii ya kuwa hapa kama wanarika, kusoma, kujifunza. Si tutarudi tena? Lakini kwa sasa tuweke mikono yetu kwa pamoja na tushangilie Bwana tunapomkaribisha Apostle. Karibu sana mtumishi. Amen. Thank you. Asante. Hebu nisalimie tu. Inua mkono yako juu vizuri. Haya, geukia huyu yako karibu na inua tu mkono juu. Hebu mgeukie mweke 1 2 high five. Haya, geukia huyo mwingine tena, fanya hiyo mwingine, mkono juu. Haya, 1 2 high five. Kama hauko na mtu karibu na ukuta, iko koka ukuta. Haya, hebu msalimie tu hivi vizuri. Mwambie mpaka hapo tumefika. Kuna kitu umesoma. Muangalie, wacha kukaa kama pokoto. Simama juu. Uko na mtoto? Wewe simama. Stand up. Yes. Kila mtu asimame. Wewe. Mimi nitakung'oa tu nje. Mimi ni mang'aa kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameokoka kwa hii nyumba? Unajua unaendaga kanisani, umeokoka, unaendaga kanisani. Wale wanaendaga tu kanisani, inua mkono juu. Wale wameokoka. Kuna wale wanaendaga kanisani na kuna wale wameokoka. Wale wameokoka sasa, inua mkono juu. Na wale wanaendaga kanisani ndio wachache kuliko wale wameokoka, si ndio?
Simujipigie makofi. Wewe nilisema msimame. Simama. Wewe simama. Simama wewe. Wacha kunia nini? Unanyonyesha? Tumbo na imo simama nikuombea tumbo ipone. Simama. Kama ni tumbo inakuletea shida, hebu guza tumbo hapo hivyo. Guza hivi. Imepona. Imepona. Haitakuuma tena. Wacha nione mang'aa ingine. Kuna mang'aa ingine imekaa hapa. Nitakufukuza tu nje, mimi nitakufukuza. Wewe ndio ile mang'aa kubwa, si ndio? Wewe. Sasa hebu keti chini. Leo nataka niwabaie lunch. Sema lunch. Ai! Hapo kuna sauti. Leo nawabaia lunch. Sema lunch. Mtu mwenye ako hapa na ako na 35 years asimame juu. 35 kwenda juu. Kuna zawadi yake. Niko na zawadi ya mtu wa 35 and above. Simama tu juu. If you are 35 years and above. If you are 35 years and kurudi chini, inua mkono wako juu. Sasa hawa hawajainua mikono, nyinyi ni nini? Unajua kukaa na watu kama hawa unawashangaa. Yeye hayuko 35 kwenda juu na hayuko 35 kurudi chini. Where are you? Ndio kabla niwanunulie lunch, nataka kujua ukweli wenu, si ndio? Lakini before I buy this lunch, I have my good friends wamekuja kunitembelea. Siwasalimie dakika moja. Ndio lunch itoke. Maana ndio wamebeba kipochi. Kuja. Kuja hapa. Yes, mpige makofi anapokuja. Sinaona ni musmata. Ni musmata. Wewe, wachana hiyo kitu kwanza. Wachana. Kama ni njaa inakusubua, tutakununulia lunch. Yes, ni musmata ama si musmata? Ako poa? Simumpigie basi kama kofi kakuwa poa. Hapana. Fanya hivi. 1, 2. Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. Thank you. Salimiana. Asante sana Apostle. Mkofiti kabisa? Mimi naitwa Jackie, Vice Chair of Pan African Tourism Board na CEO Mema Hospitality. Ni wangapi nimesikia wanapenda tourism? Apostle, I'll help you mentor them. Simama. Mtu anapenda tourism, simama. Simama tu na miguu yako miwili. Na kama una miguu 3 simama tu yote. Haya. Huyu amesema you would like to do what? To mentor them. To mentor them. And those whom we can get job opportunities, we can help them get opportunities. Wow. Job opportunity. Angalia huyu amesimama. Yeah. I love what you'll do. Ako wapi Elizabeth Rugoro? Utawaandika ni huyu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hebu tuanze na namba. Answer 1. Wewe kaa kwanza chini. Sema 1. Wewe ni 8. 10. So ninataka 11. 12. Sasa hivyo wamejipatia namba. Hata hivyo ndivyo biguni mtasaulika. Tulifika wapi? Namba 12. 13. Mtajiandikisha kulingana na hiyo namba. Hiyo utajulikana na hiyo namba umesema. Kwa hivyo mtaona Elizabeth, kuja kwanza, unaenda wapi? Wewe. Kwani umetumwa na Kasongo? Kuja hapa. Sasa utamuona nani? Huyu. Sasa kila mtu na namba yake. You are number 1. You are when you are mwisho. Sawa? Then we shall connect with her. Alright. Okay? Ketini chini. Si mnaona maneno yameanza kutokelezea? Yes. Toa ingine. Toa ingine. I want to commend what Daktari has said. Nani alizaliwa na pesa hapa? Nani ukufa na pesa? So the difference between a wealthy person and a poor person is the mindset.
venye unajiona. Ukijiangalia kwa kioo unaona nini? Sawa? And you can be anything you want to be. Saa zingine hata si do, ni strategy. Uko na strategy gani? So kaa uko na strategy, ona Apostle atakuconnect, na najua mimi na Apostle tunaweza sumbua wasee kadhaa hapa na upate job. Sawa? Apostle, Yes. Yes. Shughulikie. Yeah. Sawa? Huyu dem specifically. Nani? Huyu dem? Huyu dem. Ni kwa nini? Yeah? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Huyu dem lazima tushughulike. Kwa nini? Second class honors. Nipatie sababu. Nipatie sababu ni kwa nini? Second class degrees honors. Yeah? Yes. Hiyo. Na unafua nguo? Na degree. Sasa ulisoma ya nini? Nashindwa hadi Apostle. Kaina tuko hapa. Huko chini ya Sasa kitanda. hii sasa ni kusema nini? Unajua mimi sikusoma sana. Inasema Bachelors of Information Technology, hiyo ndio degree yenye niliattain. Na nika attain second class Apaona division na niligraduate 2019. Kwa hivyo wewe ni bachelor? Mimi ni graduate. Niko na degree. Hapana, mimi si bachelor. Mimi ni graduate. Sasa unajua kufanya kazi. Hii sasa ni ya kazi gani? Hii ni ulisomea nini? Computer. Computer. Anything computer related. So, cyber security administration. Kunaweza venye anaweza hack programming, anything to do with IT. Yes. Kwa hivyo umesoma hivyo? Yote in full. Kwa hivyo umesoma hivyo? Miaka 5 juu. Miaka 5 juu. 5 mzuri. Mami, huyu mpatie kazi hapa. Mpatie kazi hapa. Yes. Apata kazi ama asipata kazi? Nani mwingine ako na degree? Kwa hivyo kuitwa bachelor ni kusoma? Wewe. Acha kuniibisha, acha kunile down. Nani mwingine ako na degree? Nani mwingine tutatue hii? Degree. Diploma. Gani? Simama bana. Certificate ya nini? Kuja. Tumalize hiyo njaa leo. Certificate ya nini? Software system development. Software system. Shika mic hivi, acha kushika kama software systems. Huyu tunaweza mhook up na John Degwa Safaricom. John Degwa. Safaricom. Baka amesikia kukuhag ukampiga stop. Yeah. Chukua. So vitu zingine solutions ziko tu hapa. Kaa tu hapo. So inabidi mnaambia Apostle ndio anafungua roho. Ako na marafiki wazito. Sema wazito. Wazito. Lakini pia msituangushe, ikikam ni kuchapa kura, msituangushe. Nyikuleni do, lakini you vote. Because voting has consequences. Yeah, na yule mse mnaweka pale juu ndiye anadi. Sawa, nini Kasonko manzi penye you know? Sawa. Mimi niko chama ya Sonko, mimi ndio Secretary General, kwa hivyo mkini. Wewe uko chama ya Sonko? Okay. Sawa. Lakini kura yako siri yako, sawa? Vote wisely. And think good about yourself. Imagine hakuna mse mwingine ka wewe, the whole world. Ni wewe tu. So why should you think, low about yourself? Sindo? Sawa. Thank you. Mpigeni makofi. I have my other sister. Kuja. Sasa ni watu wa nguvu, si watu wa mchezo. Wao walikuja hapa, tunakuja ati ni kichele. Sisi mambo na kichele hapa. Ni life ina change. Sasa mimi ni mambo na kichele hapana. Lakini life i change. Kama hutaki kuchange life, wewe kanyaga kubwa. Mimi ni manga kabisa. Hello. Afternoon, mimi naitwa Caroline. I am the CEO of Replay Smart Tours. So I'm also in tours. And I also do a lot of promotion. There's a young man who talked about wanting to do it to be in road trips, doing t-shirts. Where is that young man? The young man, come. Unaona sasa? Yeah? Unaona? Tu kaa hapa ukingojea kichele.
Yes, baba. Yes. Tuendelee. Sasa, Eh. it is very very good ukiitwa mahali kama hapa unasimama unaongea. Kukaa huko nyuma na kunyamaza does not help anyone. Mumeona venye kumeenda wenye ameongea, anyone mwenye ameongea ndiye ameitwa, si ndio? So, this young man, ile tutajua venye tutampanga na hiyo kazi zenye nataka kufanya tukiwa na apostle hapa, because I've seen he is very passionate about what he wants to do. So I want to encourage each and every one of you, hata sisi tumetoka mahali na kujiamini. Jiamini na ile kitu kidogo unapewa ufanye. Naweza ongea kama nikiangalia wengi wenu ya my son's age. Niko na sons who are from 28 years, so you can imagine. I'm talking to you like a mother. So unajiamini na venye tu daktari amesema. If you can be a person mwenye anaweza kuwa trusted na kitu. Ukiambiwa leo umepatiwa kazi hapa ya kufosha, fanya hiyo kazi mpaka like there's nothing else you're going to do. Kesho utakuwa umepatiwa kazi nyingine. So you cannot be given something bigger if you cannot manage something small, you cannot manage a bigger thing. Sawa sawa. So mimi ni ku encourage na kuambia we are going to go places. We will identify other people here because maybe not everyone got the chance to talk, but I wish you all the best. You're in the right place. Jiamini. Sawa sawa. Thank you. Sasa umesikia? Na kuna mtu anataka kutravel. Unaweza kumsaidia kutravel? Yes, Kwenda nje. Wale watu mngetaka kuenda nje. Na si mambo na scamming. Angalia vichwa vyenye zimeinuka. Yeah. Si mambo na scammers, tuna organize in a way that tunajua kazi ziko ngumu, hata mimi ni mzazi, niko na vijana kwa nyumba. So anyone mwenye angetaka kutravel nje for an opportunity, we are also going to assist in that area. Sawa sawa. How many wangetaka kutravel? Nyumba mzima. Sasa tutabaki na nani? Mtajiandikisha kwa Elizabeth. Yes. Mwenye angetaka kutravel, andike the reason na ni nini amefanya ndio a travel. Sawa. Thank you, Apostle. Thank you. Have a nice afternoon. Yes. Sasa si mnaona maneno imeanza kufunguka? Yes, lazima ifunguke. Ile kitu nataka kukuondoa ni ujinga ya siasa. Halo? Siasa inakuja na inaenda. Si ndio? Lakini you will remain. Ni after this nitakupatia ka story kidogo kangu. Ujue mahali nimetoka. Ndio when you can go somewhere. Before lunch ifike. Sasa sawa? You are going to leo tunaenda yeah? Sini? Ati? Ishafika? Tuliza bori. Uwanja ni mdogo. So I want Bishop. Yes. Huyu wakati sikuwa mahali pa kwenda kanisa, sikuwa mahali ningeenda mahali hata kidogo. This is a man alini host kanisa kwake na akaniambia you can preach. Na nikaanza kupreach. Bwana Yesu asifiwe sana. So siku ya kwanza kwenda kupreach kwake, nilipreach for 5 minutes. Maneno ikaisha. Akaniambia you can do it again. Sunday hiyo ingine tena akaniambia simama uhubiria watu. Nikapreach 10 minutes. Nikasikia wow, it can go. Sunday hiyo ingine nikakuja, nilienda 45 minutes. Kutoka siku hiyo, I can preach for you from morning mpaka jioni. Na unasikia tu unaenjoy, unabambika tu. Si ndio? Yes, salimia watu wa Mungu. Saseni. Bwana asifiwe sana. Naitwa Bishop Hosea Mbugua, nimeokoka na mpenda Yesu. Apostle ni rafiki wangu wa miaka mingi, ni mtu na heshimu na ni mtu wa nguvu. Si ndio? Ni mtu wa ambia mwenzako hivyo. Apostle ni mtu wa nini? I'm happy to be here and I'm happy to see what is happening. Daudi aliomba akasema, help me, give me a heart of wisdom that I may number my days. Alikuwa naomba Mungu nisaidie nijue siku zangu duniani ndiwe niweze kuzihesabu vizuri, niweze kujipanga, nisipitwe na wakati. Nilikuwa nimeketi pale nikiona tukifundishwa and I was getting blessed by the things we were being taught because youth are the next generation. Na kile tu ningependa kukutia moyo ni ya kwamba you may not be where you want to be, but where you are is not your destination.
Kuna mahali unaenda, na tukiendelea kuwa empowered tutafika pale. Sema amen. Hapa kuna big business people, hapa kuna wahubiri, kuna technicians, they are powerful IT people here, they are business magnates, kuna wanasiasa, there could be even a president. So usikufe moyo, tunapofundishwa, jiamini, tunaenda mbali. Sema amen. So I'm happy to be here, and I'm happy to see what is happening. I know there is a future for this nation when we have the young people, because we are the future. Sisi ndio future. So tukijengwa, the future is bright. Si Mungu awabariki. So nimefurahi kuwa hapa, and I'm grateful for what is happening, Apostle. Mungu akubariki. Thank you. Asante. Bishop ni rafiki wetu, na utakuwa ukimuona regularly. Kwenye semina zingine tutakuwa nazo, tutakuwa akikuja kila wakati. Alinishikilia mkono, lazima na mimi pia nimshike mkono. Si ndio? That is the power, the power. Hiyo ndio inaitwa nguvu ya kumsaidia mtu mwenzako akasimama. Maana mpaka hata ile certificate natumia kwa kanisa hii ilikuanga yake, akaniletea tu, akaniambia chukua certificate. Eda. Nikamwambia siweke, akaniambia hata jina yako sitaki hapo, chukua ni yako. What kind of a man? Yeah? What kind of a man? Thank you, Bishop, for seeing what was in me and trusting and believing in me. This is the work ambao umeona. God bless. Tuliachana nawe sikuwa sina kanisa, sina nini. You can see what God has done. Amen. This is all that you planted in me. May God of heaven bless you. Thank you. Yes. That's a plant. Sema planting. Sema planting. Mimi wakati nilitoka kwetu nyumbani, nilitoka after doing the form 4. After I did the form 4 nikatoka, sikutaka kuendelea, sikuwa nataka kusoma zaidi, maana nilikuwa nimeboeka na masomo. Lakini hiyo mwaka tulifanya form 4, ni wakati ule, sijui nyinyi, unajua hii miaka yenu A zinakuanga ni mingi kuliko D na C na D na E. Lakini wakati wetu A zilikuwa 3 Kenya mzima, na B zilikuwa kama 300 Kenya mzima, D na E hizo zilikuwa mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo mimi nilikuwa baadhi ambao walipata B. Kupata B ilikuwa celebration ya kijiji mzima, na nilikuwa na B-. Bwana Yesu asifiwe sana. Amongst the very few, we were about 1000 people ambao walikuwa na B- Kenya mzima. Sasa B siku hizi ni kama ndio chakula. Si ndio? Si wewe ulikuwa na B? Wewe ulikuwa na B, wewe ulikuwa na A, wewe ulikuwa na C. Unakuta E hazipatikanagi sana siku hizi. But it's very important to understand that. Wakati nilitoka hukule nyumbani, sikuwa nataka kusoma, maana nilikuwa nasubuliwa. When I was in my secondary school, nilisoma shule 6. Kutoka form 1 mpaka form 4, nilisoma shule 6. Maana shule ya kwanza ambao niliingia tu, nilifukuzwa after 1 week because I was a naughty boy. Nilipofukuzwa hiyo shule, ile nyingine nilipelekwa, nilifukuzwa after 1 month. Bwana Yesu asifiwe sana. Form 1 peke yake nilisoma shule 3. Si unaona huyo ni mtu ambaye ana akili mingi. Shule 3 in form 1. Hiyo ni akili. Lazima hiyo ni akili. Bwana Yesu asifiwe sana. At the end of the day, mali nilikuja kumalizia, nilimalizia a day school kwa sababu wazazi walikuwa wamechoka. Kwanza hiyo day school ni mimi nilienda kujitafutia, maana mama yangu aliniambia sitiendi tena. Baba yangu akaniambia takataka nugu itoka hapa. Nikafukuzwa, nikaambiwa kuna masomo imefika mwisho. But the good thing with me, I don't know whether it is a good thing or a bad thing. Nyinyi mtasoma na watu wote walikuwa nasoma class, mimi nilikuwa nakujaga kufanya exam, lakini nitawashinda nyinyi yote. When I was in my day school in Molo Secondary School, hapo ndio nilimalizia form 4. Nikiwa hapo nikiwa shule nilikuwa na car wash ngapi? 2. Na nilikuwa nauza mutura, na nilikuwa nauza nini? Na ile supu nilikuwa nafanya nilikuwa na kampuni yangu, nilikuwa natengeneza pesa. I used to pay school fees. Huyu pastor mnamuona hapa, huyu ni pastor. Huyu tulikuwa form 4, form 4. Mimi nilikuwa Everest, ulikuwa Kilimanjaro. Everest. Huyu jamaa alifukuzwa shule kwa sababu ya school fees. Nikamwambia usiende nyumbani, nitakulipia. Huyu. Na nikamlipia. Kwa hivyo kuna kitu nataka unielewe.
The mind you put in yourself will determine what you become. While in school I was making money. Wakati niliona mzazi wangu aliniita nugu na kaniita takataka. Kwa sababu nimefukuzwa shule sana. I decided I'm going to take myself through. Na nikajilipia school fees na nikalipia wenzangu kwa shule. Siku hiyo nilikuwa nauza mpaka sigara kwa shule, na nilikuwa nauza mkate kwa shule, na nilikuwa nauza bangi kwa shule. Na nilikuwa na car wash. Bwana Yesu asifiwe sana. Entrepreneur. Hiyo ndio inaitangwa nini? Entrepreneur. Na nilikuwa mtu very aggressive in school. Bwana Yesu asifiwe sana. The numbers of the days I went to school from 4, they were numbered. Lakini niliwashinda wote, walikuwa kwa class, lakini niliwashinda wote. Nikatoka na B. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya kuboeka na masomo, na nilikuwa nashindwa, watu wanasoma ndio waajiriwe, ndio wakuje watajirike, ndio wakuje wapate pesa. Na mimi already niko na pesa. Ninasoma nini? Hiyo ndio swali nilijiuliza. Why am I going to school? And already, wewe ni wa miaka gapi? Yeah? 45. Na nini unafanya hapa na watoto? Kumbe ndio nimeshindwa, lugha ya watoto imekosa kuongelewa hapa. Kumbe ni baba ako hapa ndani. Adikichere. Bwana Yesu asifiwe sana. So from there nilikuja kutafuta kazi Nairobi. Nikaambiwa na one of my relatives ya kwamba maana nilikuwa nataka kuingia kwa jeshi. And the main thing I wanted to be in the military ni nianguke na parachute. That was my dream. Siku nitaona nikishuka na parachute hivi. Alafu nichukue bunduki nipige kama watu wawili watatu. Ingekuwa raha yangu vizuri sana. But I came to Nairobi, niliuza mbuzi zangu. Nikakuja Nairobi lakini I didn't find a job. Instead nilijikuta nikiwa chokora pale Mweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikafanya hapo Mweki kama chokora ya kuokota mabati, machupa na maplastiki. Nilifanya kazi hiyo kama mwezi mmoja hivi, around 1 month. Nikiwa katika hiyo kazi, nataka nikuonyeshe bidii yako Mungu anaitazamanga. That effort you can put, God looks at it. It may be a small effort. It may be something kidogo sana, lakini God looks at it. And God has a good plan for you. And a plan not to destroy you, a plan for you to become. Nikiwa na kigunia kyangu na glue ilikuwa kwa mdomo. Kuna mama kama yebu, simama mami. Kuja hapa. Sasa anza kuenda huko. Sasa akienda huko, sijui ni nini kilifanyika, kipochi chake kikaanguka. Halo? Sasa ikaa chini. Kipochi chake kikaanguka. Kibeti kile najua wanabebaga, unajua hii bagi kubwa wanabeba is a wardrobe. Is a moving house. Wamama wanabeba moving house. Sasa unakutaka kuna kichana huko, kuna nini huko, lakini sijui ni nini kilifanyika, kale kamebeba pesa kakaanguka. Na ilikuwa amekuja hiyo pesa zilikuwa shilingi 10,000. Mimi wakati niliona miangusha, nilikimbia na nikaikanyaga, nikaifanya hivi ikaenda kwa mtaro. Na nikajifanya kuna kitu naokota, nikaokota nikarusha ndani ya gunia. Alafu nikaenda kufungulia hapo mbele, nikakuta kuna 10,000. Sema 10,000. Sema 10,000. Si ya kuiba, ni kuokota niliokota. Sema si ya kuiba. Sema si ya kuiba, ni kuokota nilifanya nini? Hata wewe Mungu atakusaidia uokote. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika hiyo hali nilipoenda, jana yake nilikuwa nimeokota mabati, tunaenda tunauza, tunalipwa shilingi 300 ikipimwa shilingi 200. Sasa wakati hiyo pesa ilianguka, nilikuwa na mafikiria, nikaona nitajenga mahali. Kuna yule mama tulikuwa tunauzia, alikuwa anaitwa Mama Mwagi pale Mweki. Mimi nikamwambia ninataka kujenga kibanda yangu ndio nianze kununua mabati. Siku ya pili nilienda nikaambia sasa vijana wote, because walikuwa wananipenda sana, walete mabati, mimi ndio nitanunua. Wakaniuliza huko na pesa? Nikaniambia wewe usijali, mimi ni milionea. Sema mimi ni milionea. Sema mimi ni milionea. What you plant, kile utaweka kwa akili yako utakuwa. Kumbuka nilikuwa na car wash nikiwa secondary school. Niliuza bangi nikiwa secondary school. Hata miraa na mogoka niliuza nikiwa secondary school. I'm not telling you to go and sell bangi.
But I'm telling you, you can change your mind and fix your mind to what you are going to become. What you do now, you are going to become. Are you getting me? So wakati hiyo nikaenda, nikachukua shilingi 5,000 nikajenga nyumba ya makaratasi, makoto ni hivi na nylon paper. Nikapata yadi yangu, wanakuja wanamwaga, ninawapimia na nikanunua kale kakilo kale kushika hivi. Tukapima. Wa vijana wote kwa sababu niliwalipa cash. Huyu mama alikuwa anatulipa after 1 week na madharau. Mimi nikalipa cash. Watu wote wakakuja kwangu. Mama alafu nikaita jeshi, maana jeshi iliongezeka, tukavuruga ya mama, tukamfukuza. Tukamuondoa territory. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikabaki kwenye nani? Nikakuwa hakuna mwingine na nikaambia vijana hakuna mtu mwingine atanunua, ni mimi. You must mark your territory. Sema marking my territory. Mark what? Yes, for you to be successful in life, mark your territory. It doesn't matter. Usiende kufanya venye nilifanya. Don't try this at home, but mark your territory. Bwana Yesu asifiwe sana. When you mark your territory, you become. Angalia huyu mama amekuja hapa na amemark a territory kuongea. Alisimama akaongea. Si amepata job? Ya kutoka leo amepata job because of marking the territory. That is what very important. Sasa nikiwa hapo naona pale Mweki mahali panaitwa Maguo, ni shamba ya kina Uhuru Kenyatta. Nilienda nikakata eka moja. Na nikasema hii ni shamba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio nilijenga yadi yangu na hapo ndio nilijenga duka yangu ya kwanza hiyo ya kuokota hizo mabati. Na nikakata shamba. Kwenye hapo ndani nikajenga nyumba ya makaton. My house now. Nikajenga nyumba ya carton na nylon paper, 2 bedroom the house. Sema 2 bedroom the house. Sasa nikakuwa niko na kazi pale, duka iko pale na pale naenda kulala iko hapa nyumba ya makatoni. Bwana Yesu, bedroom ngapi? 2 na sitting room na kitchen ilikuwa hapo. Na nikaajiri watu wa kuniserve. Sasa hiyo ni bado mimi ni shokora bado, lakini nilikuwa na watu wa kunifanya nini? Kuniserve. Walikuwa wananioshea kila kitu na kupaka kila kitu. Hata kama hatukuwa tunaoga sana, lakini tulikuwa tu tunakaa hivyo tu. Imagine kukaa hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha nini? Bwana Yesu, kuna kitu nilionyesha Mungu na kuna kitu niliambia Mungu, I am ready to become the man you created. Hallelujah. Sometimes unafanyanga vitu kama mwenda wa simu. In this world, don't live like you are an ordinary person. Usiishi kama mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikuulize, Yesu ndiye akuja dunia hii, ndio aanze kazi yake. Kulikuwa na viwete? Si kulikuwa na viwete? Si kulikuwa na vipofu? Ni kwa nini alianzia mirako yake na kutengeneza muratina? Monene. Bishop. Yaani Yesu aliona ni vizuri awachane na viwete afanye watu walewe kwanza. Ni kwa nini? Mami, wacha kunikasirikia. Inahubirigi hivyo. Unajua amekasirika, huyu ni pastor gani? Yes, aliona kitu. The first miracle ya Yesu ilikuwa nini? Kutengeneza muratina. Wangapi wanakulaga hiyo kitu? Wangapi wanamezaga kahafu ile kanusu? Watu wa kanusu. Hivi kanusu. Ina mkono watu wa kanusu, watu wa kanusu, watu wa kanusu, kanusu. Thank you. Wapigie makofi watu wa kanusu. Haya, watu wa bangi, watu wa hii, kiwe sigara kubwa, inua mkono juu, wapigie makofi watu wa sigara kubwa. Watu wa mogoka, wapigie makofi watu wa mogoka. Hey! Si unaona tuko na kila aina ya watu. Lakini you can, if you look at your brain, if you look at your eyes, if you look at yourself, you are a potential of becoming. Simutulie sasa. Siwanunulii. Na venye mpaka sura zimekaa. Ati iko wapi? Siwanunulii, lakini nataka nikwambie. I want you to understand kastori kangu. Mnanisikiliza? I want you to understand the kastori kangu ndio uone what God can do with you if we are positive about your life. Don't look at what I was doing. Yeah, don't look at what I was doing. The positivity of your life that you want to become. Nikajenga nyumba na nikakuwa na 2 bedroom ni ya makatoni lakini ngapi? 2 bedroom. Nilikuwa na duka yangu ni ya makatoni lakini ni duka. Bwana, pick up ilikuwa inakuja inarudishwa nyuma, inawekwa vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa chokora kuna pick up ilikuwa inaletwa. Bwana Yesu asifiwe sana, inabeba vitu. Inaenda inauza, ninaletewa. Are you seeing that? Are you looking at that?
Kuna kitu nataka ikue hapa. Ya kwamba you don't need to have a brother who is a millionaire. You don't need to have a father who is a billionaire. Ama baba yako akuwe tajiri, ama mama yako akuwe tajiri. You need to mark your territory. Sema mark. You mark your territory. God will never give you something that is not occupied by somebody else. Hiyo pesa ndio ipate iko kwa mfuko ya binadamu. Hallelujah. Hiyo space hiyo nilikata shamba ya Uhuru Kenyatta mama yake na nikajenga hapo, nikaambia Mungu I am ready to be an investor. Hello. Ni shamba ya wenyewe lakini nikaambia Mungu I am ready to be what? An investor. Mungu akaona na akaandika mahali akaambia hiki kemodoli kinataka kujenga Today I'm a proud owner of my own house. Today I have several flats hapa Kenya hii. Nyingi si moja, mingi zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zangu mimi unaniona hapa Kachokora, nilikuwa Kachokora. I own properties. Sema property. Niko na property Germany na niko na property in UK. Yes. Simunipigie makofi, wacheni wivu. Unaona ile kitu inafanyanga msibarikiwe, ni wivu. Nipigie makofi mzuri. Yeah, piga duru ya kaduru duru. Hello. Sasa unanielewa? You are not a dustbin. You are not. You have something that God has put in you. You are going to become. Utaolewa vizuri na tajiri, utakuwa kitembea na chopa. Yes, utakuwa na supermarket kubwa. Utaenda Ulaya, utafanya kazi mzuri. Wacha kujalishwa na kuosha nguo. It is a step. You showed God you are ready to work. Ndio maana umepata kazi. And this is what I want you to have. It is not about think about money. Wachana kichele. Wachana pesa ya wanasiasa, haina baraka. Ujui nimeilalisha wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ujui nimeilalisha wapi ndio ukuje udandie hapa ati leo tunapata kichele. Bako unatembea njaa ati unatembea mbana ati leo kuna kichele. Wachana na hiyo kichele. Ujui imetoka wapi? You have the hands, you have the brain, you have the power, you have the capacity to become. Mwambie mwenzako hivyo. Mwambie apostle amesoma. Muulize si unasikiaje hiyo kisungu yake? Siko sawa? Hebu ongea yako tusikie. Hata siwezi kufikia. Mgokai ilimaliza kizungu. Ulikuwa nayo lakini mgokai ilimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikiwa Chokora ndio tukaambia kuna dumping site inakuanga Githurai. Pale roundabout ya Githurai. Kulikuwa na dumping site hapo. Ndio tukahamia na jeshi yangu. Tukahamia wapi? Tukahamia hapo. Tukaanza kuokota takataka hiyo, mabati na kila kitu. Bwana nilikuwa nimejenga kikosi. Mimi ni mtu wa kikosi. Mimi ni mtu mang'aa. Hello. Hebu jaribu kidogo. Kuna watu wanabebanga tu vitu vingine tunaficha hapa. Mimi sibebangi ya kuficha na bebanga ya kuwekelea. Ni kungoa. Kungubamu. Unanielewa sasa? Hiyo ya kuficha wachana nayo. Haikusaidii. Kitu naficha na huko haikusaidii. Just think, use your hand as a weapon. Bwana Yesu asifiwe sana. Use your hand as what? A weapon to do the exploits of this world. Hakuna kitu kiko dunia hii utapatiwa for free. There is nothing. Hata wakati Mungu aliambia wana wa Israeli mutarudi Kanani. Kanani already ilikuwa na watu. Already it was occupied by people. God will never give you anything that is not occupied. He will give you the power to remove. Mutu ni kungoa anangoaga mutu. Una mark territory, unangoa hawa wako huko, you take it become yours. Mimi hizo nyumba nakwambia nimejenga Nairobi, si shamba yangu. Nilinyang'anya watu pesa, nikaenda nikafanya nini? Nikanunua shamba, nikajenga. Lakini usiende kunyang'anya. Uniulize ulinyang'anya aje? Nilifanya biashara. Usiwache hiyo mambo ya kufikiria ati tutaenda kupiga watu geta. Hapana, utapigwa risasi. Lakini niliwafanya nini? I did business. Nilifanya biashara. Na nilifanya biashara nikapata njaa. Huko Moremu yote, unajua hiyo shamba yote ya Moremu, watu wa Eastland. Hiyo ni mimi, hiyo ilikuwa shamba yangu yote hiyo. Nilikatakata na nikawapatia watu certificate na nikawauzia. Nilikuwa nauza 10,000. Hebu niambie hiyo shamba yote 10,000. Unafikiri nilitengeneza pesa ngapi? Lakini ilikuwa watu walikuwa naitwa Kiabuda dola, niliwanyang'anya. Usijaribu kwenda kufanya hivyo. Use this. Use what? Use your brain. Tengenesha brain yako. Make it work.
Nikiwa katika hiyo dubbing site ya Githurai, ndio hiyo ikajaa, tukaambiwa kuna shimu iko Dadora. Ilikuwa ya kabudi fulani walikuwa na chimba mayo, walikuwa inaitwa Pamjipuruji. Tukaenda hapo. Nikaita jeshi yangu, nikaambia kuna shimu hapa. Magari zote zikaambiwa zikuwe diverted. Zikuja wapi? Dadora. Na Dadora nikaweka security. Chokora nikaweka nani? Ma security wangu. Gari yote ikiingia hapo ilikuwa inalipa shilingi 200. Alafu sasa wacha niwaambie uhodo ilikuwa wapi? Unajua matajiri magari zote za takataka za Ruda, za Muthaiga zilikuwa zinaleta nini? Takataka huko. So magari hizo zote tulikuwa tunalipisha. And the good thing ni ya kwamba mimi nikajenga nyumba yangu huko ndani. Na katika huko ndani nikajenga hoteli. Ni kwa nini nilijenga hoteli? Maana watu wa Ruda walikuwa na tupa chakula. Unajua watu wa Ruda wanakuzaka kanyama hivi kasamaki, anatest anasema, sasa hizo zilikuwa zinafanya nini? Zinaletwa huko zikiwa takataka. Alafu unajua kuna watoto huko wamezaa. Sasa ile kitu ya mafi ya mtoto imewekelewa, imetupwa pamoja na chakula. Sasa chakula unakuta iko hapo chini, hiyo kitu ya mafi ya mtoto iko hapa juu. Sasa tulikuwa tunatoa hiyo kitu ya mafi inatoka, chakula inabaki, tunahusia watu wanakula. Delicioso, food that was delicioso. Sema delicioso. Sema delicioso. Sasa angalia, sasa hamtaki kuongea na mimi? Hamtaki kuongea na mimi? Sema delicioso. Yaani nimewapoa hivyo. Wewe acha kuniangalia na hiyo sura ya kazi. Sasa imagine mtu kama yeye akikutana na wewe usiku ukiwa umeweka mbao hapa. Zitakupatia bila kumuuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapo tukafungua hoteli. Hawa watu wanajifanyaga wazuri kutoka huko walikuwa nakuja kukula chakula gani? Hiyo. Na tunawahusia wanakula. Nikatengeneza pesa. Kwa maroli nikatengeneza pesa. Hapo ndio nilikutana na mtu alikuwa anaitwa Rasta, hamumjui, na Wanogo na wengine mnasikia story zao. Walikuwa waizi. Wa shosho. Hao sasa ndio walikuwa wanakuja wakaniambia tufichiage bunduki zetu. Sasa nilikuwa hiyo dumping site nikatengeneza mahali pa kuficha mabuduki. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila siku nilikuwa nalipisha shilingi 1000 kuficha bunduki wapi? Hapo. Sasa another opportunity ka arise. Nikawauliza, "Hii mnaitaka kufanya kazi gani nayo?" Wakaniuliza, "Unaweza taka tuende?" Nikawaambia ndio. Siku hiyo wakaniambia vaa suti, tuende. Nikanunua suti tukaenda. Tukasimama mahali hapa juu kwa banki fulani. Nikaambiwa wewe kaa nje, ukiona mtu anakukaribia unaachilia juu. Nikaachilia kwa sababu nilitaka kutest kama inafanyaga. Nikaachilia juu, kila mtu, watu wote wakalala chini. Wajamaa wakaingia ndani, wakatoka na 60 milioni. Sasa hiyo ndio nilishika pesa yangu ya kwanza ikiwa pamoja 3 milioni. Ikiwa pamoja kwa sababu ya bidii. Angalia bidii. Ninaletewa watu. Halo? Ninaletewa nini? Watu. Mungu anatuma kwa sababu anaona huyu kijana ako na bidii, wacha nimsaidie akuaku ndio nikuje kumbariki na vitu zangu, lakini msiende kuiba, mtapigwa risasi. Angalia huyu vijana, angalia na macho ile, anashindwa huyu, na hapo kakuwa pastor aje. Nilipouliza hapo kakuwa pastor aje. Nilikuja nikaokoka baba. Licha ya everybody has a background. Everybody has somewhere ametoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikiwa hivyo tukaiba pesa, nikapata milioni yangu. My first 3 million ikiwa imeshikana hivi. Wacha kujali. Anataka kujua kama ni zile zingine ziliibiwa. Aende alipoti polisi, nimempata. Sasa katika hiyo hali, hiyo milioni 3, I want to give you a story that ni mzuri kusaidia. Na ndio naonanga Mungu saa nyingine anakosa kutubariki. Kwa sababu anaangalia akili yako, naona ni akili dogo. Ni akili iliyo na ugonjwa. Maana hiyo akili yangu wakati nilipokea 3 million. Do you know what I did with 3 million? Nilienda hapo Dunia, hapo Dadora Dunia ndio kulikuwa na ile kilabu kubwa sana huko. Sasa niliingia huko kwa bar, nikasema bar ifanye nini? Ifugwe. Yule mtu wako huko ndani akunywe na akule. Alafu nikatafuta wasichana wangapi? 3. Mmoja alikuwa kunipepeta hivi tu. Ninampatia 1000 ngapi? 2. Kuna mwingine alikuwa wa kumasaji hii mguu. Nakaa hivi ana masaji mguu, nampatia 1000 ngapi? Angalia huyu anasema I wish nilikuwa. Na mwingine alikuwa na masaji, mwingine alikuwa hapa kwa mapeka, ana masaji, mwingine ni kupepeta. Mwingine amenishikia pombe ni ya kunikwinisha. Kutoka hapo
Nini? Dosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo I want to tell you something. Ati unaweza, Mungu anaweza taka kukubariki, lakini angalia akili yako. Aona ni tu akili tumetoshana namna gani? Maana Mungu alinitest. Are you ready for the money? Nikaaguka mtihani. Maana in 1 week sikuwa na hata dururu. Nilipigana na hiyo pesa mpaka ikaisha. Ni kama ilikuwa adui yangu. So also preparing your mind for you to become is very important. Hallelujah. Na Mungu atakuletea shilingi 500, aangalie venye utabehave na 500. Anakurushia giri moja, anaona venye utabehave na giri moja. Anakurushia 1,100. Sasa hiyo unaanza kutembea ukihara. Sasa hiyo mpaka unaona unatembea hivi. Unaenda ukihara. Kwa sababu ya nini? You are not ready to be blessed. You must be ready for the blessings of God. Bwana Yesu asifiwe sana. You must be what? Sasa kama hutaki kuongea na mimi si uende. Sasa mtu aongea na mimi, nataka niweke sifuri ya kazi. Nataka nikasirike. You must be ready for what? For the blessings of God. Can we say together? We must be ready for the blessings of God. God can never bless you if you are not ready. It doesn't matter how he's going to bring the money. He can use anybody, your uncle, your brother, pesa iaguke chini. Just akumonite. Aone how ready are you for the blessing. Pesa hazikujagi mahali haziko na amani. Pesa zinatafutaga amani. Bwana Yesu asifiwe sana. The pesa look for a person who is peaceful. Person who is ametulia, si kama watu kama hawa. Unaona watu kama hawa sasa, angalia venye wananiangalia na wanauliza si umalizi haraka utupatie kechere. Bwana Yesu asifiwe sana. So make your mind conducive, ready for the blessing. And because I can see God is gonna bless you. Mungu anaenda kubariki mtu mmoja hapa. Huyo mtu ainue mikono, huyo anaenda kubarikiwa. Huyo mtu anaenda kuinuliwa, maisha yake yanaenda kubadilika. Kutoka leo I want to prophesy to you that God has heard your prayers. Hello. That God has what? I want you to change the mentality that you have. I am going to work with you. Tuko na kampuni inaitwa Mfalme wa Amani. Tuko na kitu inaitwa Besima. Besima ni microfinance yetu. I want to work with you. I want you to start saving. Nitakusupport in any form of a business that you want to do. Today I am... Listen, ngoja. Wewe, reserve makofi yako. I'm about to release sababu ya kupiga makofi. Wewe angalia unaharibu maneno sasa. I'm about to release. Listen, the chokora you know, mtu aliyekuwa chokora. I'm the CEO, Mfalme wa Amani Foundation. Tulia. I'm the CEO, Besima Microfinance. Tulia. Unasikia ni nini? Microfinance ni mahindi inaekagwa huko. Ni nini inaekagwa huko? Kichele. Yes. Pesa ilikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. I am the senior pastor. Crusaders for Christ. Hapa muko. But do I say? Lakini najua sikuongea nao. Sikuwaambia naambia. Ni story na wapatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na Bethel Communications Limited. Imeajiri huyo already. Bethel Communications Limited. Wacheni. Tulieni. Wakati nilifika Jakaranda, wangapi walikuwa Jakaranda? Nilishuka na nini? Chokora aliyekuwa anakula mafi, aliyekuwa naokota takataka, aliyekuwa napiga watu ngeta, aliyekuwa nauza motura. Nilishuka na nini? Si yetu, ni yangu. Si yetu, hata mke wangu hayuko hapo. Ni yangu. Yes? Ati nikubebe. Ati you want? Ati kama niko married? I am married. Ananiuliza, are you married? Bwana Yesu asifiwe sana. I want to put some hope on you. Mimi hakuna mtu hatujakaa chini na yeye. Uhuru, Kibaki, Moi, Ruto, Raila, hao wote. The people mnaonanga kwa TV. Sifuna, lakini walipiga Sifuna. Watu, huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Anakanyagaka Nairobi? Yeah? Tutaungana pamoja siku moja.
tumtembelee tukamsalimie. Siasa hizo siasa zimepitwa na wakati. Hizo za kupiga watu magunzi. Lakini nasikia hata nyinyi bado mlikuwa magunzi. Hamjawahi? Si nyinyi? Oh, sawa. Ujipigeni makofi kama si nyinyi. So, let us warn, wacha nituambie hawa politician. Please, siasa za kurusha mawe, siasa za maguns, siasa za hizo uchafu zimepitwa na wakati. Can somebody tell Gladys Wanga amwambie hivi ya kwamba leave Sifuna alone. Awachane na nani? Na Sifuna afanye siasa zake. Because sijai sikia mtu amezuia Gladys Wanga kufanya siasa. Kaluma juzi hapa, si alikuwa ni mwizi wa mashamba hapa, si alikuwa naiba mashamba hapa chini. Si ameiba huko kwa kilima, akatengeneza tu pesa. Sasa anakwenda kurusha mawe huko na kuambia watu warushe, wengine wamepigwa, wameumia. Why do you need your brother to die? Do not allow yourself to be used by politicians. Mimi nawajua wote. I've worked with them. They have no interest in you. They don't mean well for you. Watataka uende urushe mawe, mupigane, muuane. Anasema sioniona hiyo mkutano. Nilisema haitafanyika, lakini kuna mtu mochari. Mkutano haikufanyika, lakini kuna nini? Kuna mtu mochari. Your brother, your sister, the somebody who could have been there for you. Hiyo tutainua mikono yetu leo. Hapa tutainua mikono tukashifu na tuseme siasa za ujinga, siasa za maguns, siasa za ukubavu na za ukabila hatuzitaki hapa. Anybody has the right kutembea mahali popote Kenya mzima, si ndio? Wamunyoro atembea Kenya mzima. Sifuna atembee Kenya mzima. Hata Kasogo atembee mahali popote nataka. Eventually it is my vote. It's me who will decide. Niseme sasa nataka huyu. Leave everybody to go around. We condemn that act with the strongest terms. Si ndio? Na uwapie sisi siku condemn tu, atakwenda kwao kuwasalimia, we are capable. Si ndio? So I was telling you this story ya kwamba there is hope. There is what? You can become. Mwambie mwenzako you can become. Mwangalie tu kwa macho. Mwangalie kwa macho. You can become. You are capable. Mwambie you are capable. If only you can change and want that change to get into you, it is possible. Si umwambie. Sasa unaniangalia ama unamwogopa John Chali? Mwangalie kwa macho. Kwani unamwogopa? Wewe wacha kuangalia demu. Sasa niwaulize kitu kazuri. Wangapi wamefurahishwa na hii seminar ya leo? Umefurahishwa? So I want us to make it a routine. Every Thursday, sema every Thursday, tukue na class. Si ndio? I will be buying you lunch. For the last 4 classes from today, I will be buying you lunch. Na wewe ukuje na notebook na karamu. Si ndio? Sasa kutoka hapo ndio tutaona wale ambao they are business people. We classify them into business. Tuanze biashara. Hata kama ni hiyo kidogo, tuanze biashara na wewe. Then I'll be monitoring everything that you'll be doing. Do you agree with me? Yes. Tuanze nini? Hata kama ni ya mkokoteni, hata kama ni ya troli, hata kama ni ya mayai, hata kama ni ya kuuza sausage. Kama hebu niulize wewe, nataka unajua mimi nakasirikaga. Najua mama yangu alikuwa kukasirika na aliniachia hiyo makasiriko. Sasa nikuulize, si mnaonanga Wanyarwanda wakiuza njugu? Ni Warundi. Na wakiuza chai na kahawa. Nani amewafinance? They are organized somewhere. Wanauza njugu, wanauza kahawa na wanauza madasi, and they are in a foreign country. What about you in your own country? What can't you do? What can't you do? Wanakuhusisha unakunyonga hiyo kahawa na unasema ni nzuri sana. What if wewe ndio unafanya hiyo kazi? What if I finance you to do that? You'll appreciate. That is the kind of things I want from you. Nataka tujiclassify into groups ambazo tuseme hawa watu wa biashara ndio hawa. Watu wa kuajiriwa mtajiandikisha. Tuko na mfalme wa amani. Mfalme wa amani tumenegotiate na wa China na wa Hindi na watu wale wengine, wakianzisha construction company tuna deliver watu.
Kwa sababu I know we have technicians hapa, tuko na mafundi hapa. We deliver because from mfalme wa amani we deliver labor. Kuna watu tunataka kupeleka ng'ambo, we shall do that. Hatujaanza, msianza kwenda kulitumia ma message, mimi nataka kwenda ng'ambo. Ni program, lazima tupate clarifications from the government. Okay? But we want to make sure that a person mwenye atakuwa registered na mfalme wa amani is eligible to be financed after undergoing a process of training. Okay? Kama ni kazi kama hiyo, we are going to source jobs for you. Kama ni anything that you want in life, alafu we have teachers like Dr. here ambaye amekuja, wanatufundisha, tunakaa chini tunafundishwa. Okay? Sasa hapa nimeanza kumabo. Ama ni kusink. Ni kusink ina sink. Muna absorb. Hii kama mgoka. Si ndio wadau? So that is the kind of people I want. Watu wa Kichele hapa msikanyage tena. Umesikia? Kama mindset yako ni kupatiwa Kichele ndio uende ukakule mgoka, hapa fanya nini? Weka X. Weka nini? I want somebody who is ready to learn. Mtu mwenye anataka kusoma, kusaidiwa na kuenda to the next level. Mimi nilianza from Machokora. I didn't have any brother, any sister to support me. Lakini God came into my life and I am what I am today because of that process of God. Maybe perhaps the process of God ndio ilikuwa ikuje sasa hivi leo, ndio tuanze that process as you go through, because I don't know who you are going to become. Maybe you are going to become an ambassador. Maybe you are going to become a top politician. Maybe you are going to become a business mogul. Do you know who is a business mogul? Business mogul. Yeah? Business mogul. Huyu ananiuliza sasa, mimi na sura yangu nitawezaje kuwa business mogul? Utakuwa. Dangote is a business mogul. Kuwa business mogul is unakuta dunia mzima inakuworship kwa sababu ya pesa yako. And I can see faces ambazo zinabeba pesa hapa. I can see faces ambazo zimebeba pesa hapa. I can see faces ambazo zimebeba pesa hapa. Somebody say amen. Yes. Na kusa umelelewa kwa umasikini mpaka hata unasikia pesa unashindwa. Itoke wapi? Itatoka. Iko. Pesa haikuzaliwa na mtu. Pesa iko hapa duniani. You just need a connection. Bwana Yesu asifiwe sana. You just need what? A connection. Just somebody to connect you with the blessings of God, and you'll never be the same again. You don't need to be a prostitute to earn money. You don't need to be a robber. Hiyo ni njia yangu mimi nilipitia. Msipitie hiyo njia. I'm here to guide you. Nikwambie, yes, I use that road, but that road is not good. Nilitumia njia ya wizi, njia ya kunyang'anya watu, njia ya kukoni watu, but si mzuri sasa kwako. Mungu alinisaidia kupitia hapo, niko hivyo sasa. Mimi niko na pesa. I'm rich. Sema, this man is rich. Yes. Ati nini? Huyu mama mtoeni hapa. Nafika hapa, ananivuta, si unanivuta na nini? Ananivuta mpaka najikuta niko hapa kwa karibu. Ananiambia, si I can be the 50th wife. Opportunity. Kumbe niliongelea mambo ya opportunity. Ukiona kitu shika. Hapana, usinishike sasa. Are you blessed? Are you really blessed? Tuko sawa huko? Where? Na nini mnatuagusha? Tumechelewa tuende job. Ama ni aje? Yeah? Sasa tuende tuulizane hivi maswali. Nani amesikia? Ni kuhubiri, nilikuwa na hubiri ama ni lecture? Nimekutouch. Kuna mtu amesikia touched? Ni mtu mgani angeza taka akae kama mimi Ukristo? Yani unaona the way I have come and have God has blessed me because I walked with God. I lived for God. Unaweza taka kusema I want to change my life today for Christ. Lift up your hand. Just lift up your hand. You want to change this life. I'm tired. I am tired. Simama na miguu yako. Useme I am tired. Simama tu kwa miguu yako. Useme I am tired. I don't want this life. Maisha kama haya siyataki. Nataka kuishi maisha nikiwa Mkristo. I want to be a Christian. Simupigie Yesu makofi. Wachana na majabasi wakae chini.
Wale ambao wanataka kufuata Yesu, kuja hapa. Kama unataka Yesu, kimbia hapa. Kama unataka Yesu, kimbia hapa. Kimbia hapa, kimbia, kuja kama bio. No, kupatana na Yesu, it is not something that small. It is something that is wonderful. Something can, oh my God. Angalia. Wacha tuone majabasi wangapi watawachwa kule nyuma. Wow, mpaka katoto kashike vizuri, nitakanunulia daipa. Baba yake aanza kukuuliza ulitoa wapi daipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kuja hapa mbele. I want to pray for you. I want to release an impartation that God released to me, that today I am what I am. I am whom I am because God has saved me. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dread zako ni poa, ni tamu sana. Hallelujah. Yeah, worship keyboard isiende sauti juu sana. I want us just to celebrate Jesus Christ because he has done it. Hallelujah. Yes. Wewe umesimama mrembo, unataka kutujoin? Wewe. Na huyo mwingine, kujeni tu, acheni kuogopa. Yeah. Usiwachwe nyuma. You don't know why God brought you here. You don't know why. God must have had a reason for you to be here. Because he anakubadilishanga maisha. Anabadilishanga kila kitu inakuwa tofauti. Nikiwa chokora, I never hoped to live. Ngoja kidogo. Tuliza, nakwambia, punguza sauti kabisa. Nakwambia, when I was chokora, I never had hope to live. Mimi kwa mwili wangu huu nimepigwa risasi 12 nikiwa kwenye wizi. But just God saved me. Nimepelekwa mpaka kwa mlango wa City Mortuary, nikafufukia hapo. The reason I don't know. Sina. Nimehukumiwa kunyongwa. Pamela Unita Kidura alinihukumia kunyongwa. Na nikapelekwa Kamiti. Brokodi, wale wameenda Brokodi. Kodem. Mashini badala ifuguke ikajifuga. Nikakosa kufunga. Na mashini ikijifuga, kifugo kimefika mwisho. You are set free. I don't have the reason. Sijui ni kwa nini sikukufa. Nimewekewa sumu mara 9. Enda ugugu stories zangu utasiona. Nimekunywa sumu, lakini kutoka leo you're a daughter of Christ. I want to walk with you. I am not that man ambaye anakuanga extravagant ama anakuanga vitu zingine. Jesus is simple. Jesus nini yangu, YouTube yangu, Thigira wa Dora ama Bethel. Utaona nikisheki mkono na Putin. Ruto mwenyewe hajafikia. Ruto mwenyewe anatafuta appointment ya kwenda kwa Putin. Mimi sitafuti, naingia tu kama msee. Maana Putin ni yule msee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na King Charles. Maana ni yule msee. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not complicated. Life being saved, don't complicate your life. Don't complicate your life. Kukua Mkristo, don't ati mpaka sasa unaanza kutembea kama Mkristo. Unakanyaga dunia hivi ati kwa sababu wewe ni Mkristo. No, just live a simple life. Just live a simple life. Christianity is not complication. Christianity is not a jail. Christianity is not a burden you have to carry. Christianity is just living simple. Just living the way God would have wanted you to live. Just be an original person that God created. Just be like that. That original person that God created. God will bless you in everything, even every way, in every system of his life. He will lift you up. He will change you. He changed my life. I am what I am today because he changed my life. I could have been dead. Ningekuwa nishakufa kitambo. But he knew there is something good that I'm carrying that is supposed to be given to some people like you. God will bless you. Inua tu mikono yako juu. Pastor kuja. Inua mkono wako juu. Waombee toba. Funika tu macho yako, inua mikono na uamini. Urudie nyuma yangu kwa sauti kubwa na Bwana anaenda kubariki. Sema, Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Natubu leo makosa yangu na dhambi zangu zote za familia yetu, za jamii yetu. Unisamehe. Na kutoka leo futa jina langu kutoka kwa vitabu vya mauti na uniandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Nimekataa shetani na kupokea wewe Yesu uwe Bwana
na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Jipikie makofi. Inua mikono yako, nataka tuombe kwa sababu ya kumpokea Kristo. Funika tu macho yako, tuombe ili kwamba maisha mapya inaanza. Wewe tena si wa dunia, hata kama ingawaje tunaishi duniani, lakini sasa umefanyika kuwa mwana wa Mungu na mbingu sasa imekutambua. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi hii. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Asante kwa sababu wakati umefika kupitia ushuhuda wa mtumishi wako. Wameamua ndani ya mioyo zao ya kwamba sasa wanakupa maisha yao wewe Mungu. Wametembea bila wewe Yesu, lakini sasa wameamua ya kwamba wanataka watembee na wewe katika safari hii Bwana. Katika madhabahu haya wamekupa maisha yao, nami na wakabidhi mikononi mwako kutoka sasa hivi, ya kwamba hakuna silaha itakayofanyizwa juu yao itakayofaulu, bali Bwana Yesu, maandiko nasema kwa kinywa mtu atakiri na kwa moyo ataamini na hata kupata wokovu. Na maana masaa ya wamepata wokovu na maisha mapya yameingia katika jina la Yesu Kristo. Tunapinga kila roho ya kurudi nyuma, kila roho ya dunia ambayo imekuwa inawasinga, ambayo imekuwa inawatesa, kutoka sasa hivi haina nguvu wala uweza. Tunaishusha kwa jina la Yesu. Tunawakabidhi mikononi mwako Bwana. Endelea kutembea nao hata wanapojiandaa kuja mafundisho mahali hapa kila wakati. Bwana, tunatangaza ya kwamba watatokea kwa watu wa heshima, watu wa dhamana, watu uliowaandalia maisha yao mema kutokana na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Pigeni Yesu makofi. Yes. Unasikiaje sasa? Unasikiaje? Sasa ningetaka hawa ambao mmekaa hapa muradi padire ndio hawa wakuje pandie. Nyinyi kaini, hawa nyinyi kaini. Wale wa huko nyuma twende the other side, ndio nataka mkae pale. Si ndio? Ndio nichukue majina yenu. I want to talk to you. Nendeni hapo. I want to talk to you. Musirudi nyuma, beba kibeti yako twende pande hii tu. Usirudi nyuma, kuna zawadi yako niko nayo. Yes, kwa sababu ya kumpokea Yesu na kukubali kukaa jinsi. Yes. So hawa wengine wote kujeni hapa. Kujeni occupy hapa katikati. Kujeni tu tafadhali. I love you guys. Say I love you too. Acha kuniangalia na macho ya upendo. Kujeni this side. Just be position yourself here. Na nyinyi wengine songeni, ingieni hapa. Wachana na kiti, wewe kuja tu ukipata kiti na sawa. Yes. Ingieni. Yeah, okay, good. Yeah. Oh my. Yes, mlembo. Niaje. Inayo. Si nisaidie na mimi baya. Ni msanii. Usanii, simama uniambie usanii wako unaenda ngaje? Usanii. Haya. Usanii. Hebu sanii. Hello, hi guys. Mko fiti? Juu nimeambiwa nizoze kwanza before nipewe hiyo opportunity. Niko na ngoma inasema nikiangalia miujiza ye hunifanyia, wanaelewa mboy nalituma mwana wake siuita Jesus, anatendea majuza hata majuza, ndio maana ndani yake mi hujaz, wondering who's this Jesus. Through dhiki na fariji umekuwa mfariji, umekuwa mwaminifu kwangu, ni time yangu iko kwa YouTube. Iko YouTube. Mwambie.
It's called Kibali by Wanji. Kibali by Wanji. Yeah. Msanii mwingine? Mtu mwingine ni msanii ama uko na kitu? Yeah? Kuja kaa hapa. Hebu tuambie yako nayo ni gani? Akitafuta ile nyingine. Mpatie mic. Akitafuta ile nyingine. Haya, tuambie na wewe. Kwa majina naitwa Ibrahim Ramadhan. Natoka Coast. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Naona kama muda umeshafika, miaka 18 shakamilisha. Ewe Mola basi nipe hayo maisha marefu mazuri ya kunifurahisha. Kurasa mpya nataka kuanzisha, ukiwa nami Mola mimi nitabadilika. Makombi kwake. Kachini pale, kacha. Haya, iko ready? Yako iko kwa YouTube? Haujaweka? Sitam. Sitam? Yes. Which is Sitam? Sitam ya Kasarani. Ya Kasarani? Ninaongeanga hivyo by the way, and I'm an author. I have a book by the way. You have a book? Nikuonyeshe sasa. Yes, show me the book. Iko hapo kwa baba. Bring the book. Mimi ni mnoma. Yeah, wewe ni mnoma sana. Ni author. Acha fitina. Najua sikuelewa, sikujui, ninakujua. Wow. Nani alikuandikia hii? Ni mimi nimeandika. Can you do my book? Yes. I am innately talented in writing. Sorry? I am innately talented in writing. Innately inamaanisha deep. Naweza andika story yako, hiyo story yenye umetupea by the way. Noma sana. Noma sana. Na tufanye biashara sasa, tuambie venye ulikuwa madheri alafu Mungu akakupea udheri. Venye nilikuwa madheri alafu Mungu akanipatia nini? Modheri. Si unaona story imebambika, ndio hiyo. Hi guys, so let me say hi officially. Ni corrupt to him moment. I hope Milan. Mimi nikikuja hapa hadi sikukuwa na hiyo kichele affair by the way, but nikasema lazima nisababishe tujitume. Ni mbaya, si ndio? Na mimi pia nitawaambia mzidi kujituma. The promises of God, they are A and amen. Sawa? It doesn't matter your story, where you're coming from, but God knows where he's taking you. Si ndio? Mimi nitawaambia hivyo as someone who also has a very personal testimony, na kila mtu ako na testimony yake, na pia kitu nitawaambia ni ujiaminie. Like kila siku ukiamka unajua wewe ni mnoma, mtu asikushow by the way. Unaamini wewe ni mnoma, unajituma, unaambia Mungu akupe zako, akufungulie opportunities kama hizi zenye unapata. Alafu ukipata hizo opportunity unazoza siku zote. May my song bless you. It's a nice song. It's called Kibali, and I am Wanji, pure niceness. May my song bless you. yangu kuwa mwaminifu kwako, umenionyesha ndo chain to my ring. Hata pei nikipenya in my way, na baki ya guarded in your ways. Allow ni pasi chain kwa genge, na juni safi sende chain. Kama vile Jimmy Gathu walisema sidai, appointment kwako ndio ni kureach. Nilitaka uni point na kibali chako, what you made me want to. Hata zile maro na come through impromptu, inajikumbusha when the third step to my verification. Kwako ndo nipate authentication na pia confirmation. Zile kuwa ma affirmation, na hata kwa hizi bars na drop zisikizwe na wale wako kwa bar, hata kwa wale wako behind bars, hata kwa wale wanakuwa late to the bar. So ibaki we ndio bar, kama vile Chris alimba mbaba baba.
Ama kama uko nayo kwa simu yako ungeitafuta kwa YouTube yako upeane. Ehe. Holy Ghost sukaria. Holy Ghost sukaria mani karia dada ni suko sukania dada ni keria da suko seria. Nikiangalia miujiza yeye hunifanyia, wanaelewa mbona alituma mwana wake siuita Jesus, anatendea majusa hata majusa, ndio maana ndani yake mi hujaz, wondering was this Jesus. Tudiki na fariji, umekuwa mfariji, umekuwa mwaminifu kwangu, ni time yangu kuwa mwaminifu kwako. Umenionyesha iko chain to my wing, hata pain ikipenya in my way, tabaki ya guarded in your ways. Allow ni pasi chain kwa gang. Najua ni safi siende chain. Kama vile Jimmy Gatu alisema sidai, appointment kwa kwendo ni kureach. Nilitaka unipoint na kibali chako watu meni maktu, hata zile mara na come through impromptu. Najikumbusha wendo step 2, my verification kwa kwendo nipata antication, na pia confirmation ati sasa zimekuwa affirmation. Na hata kwa hizi bars na drop sisikizwe na wale wako kwa bar, hata kwa wale wako behind bars, hata kwa wale wanakuwa addicted to the bar. Ndo ibaki wendo bar kama vile Chris alimbamba. Isi tari agani yesiki. Haya, tumpe makofi mazuri, tumpe makofi mazuri kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Haleluya. Unajua sasa, kumbe sasa wengi mko hapa na mko na vitu na mnanyamazia tu hapo. Kuna mwingine? Haya, karibu tuharakishe kidogo tu, as we waiting for we are waiting for what? This opportunity also to take the questions from the first session, the second session. Tutaka maswali. Kuna watu wako na maswali, wameandika maswali kuuliza. Do you have questions? Okay. Nana na swali kwa mwalimu wa kwanza na mwalimu feedback iko na uzito ama ni sauti yangu? And number 2, Kenya nimejua ni ati nasikia hiyo feedback iko sawa, hata hapo tukisema iko sawa. Number 2, jipende, jitambue. Kutoka kujitambua, number 2, ujipende. Jipende vile uko. Jipende. Mimi nimekuwa nikiharibu ile mshahara napatanga. Yes, ni mzito. Kwanza ameniambia amechafua ati 3 na wiki moja. Miangu hata ina rangi patangi, ikiingia hiyo masaa iwezi pata usiku. Hiyo ilichafuka shwa. Wacha nilale na mapanya zikisumbuana kwa mabati kwa nyumba. Lakini hiyo isilale na mimi. Thank you God for today. My best friend, and I have another best friend, 2 of them who made me become who I am today. Na walinileta hapa by force. Na asanti. And thank you so much walimu wote wawili, and God bless you. Amen. Now you see, you wanted just to remain silent there with that kind of comment and a touching moment. God bless you because you have known yourself. Thank you. You're welcome. Thank you. Yes. Well, mine is to say thank you.
let me speak for myself. I've been in spaces where I have had identity crisis. Yes. Identity crisis. It's whereby I used to find my identity in the wrong places. I would seek validation from relationships, maybe because of a lot of reasons that I wouldn't say. But one thing I have come to realize, as our first Pastor Florence was speaking, was the fact that we need to build our identity in Christ. It is very important. And once you build your identity in Christ, your purpose will become more clearer and clearer. And maybe pose a question to the second speaker. How do you get to find your niche in the business sector? Maybe money is not your problem. How do you get to find your niche in the business sector? Yes. Thank you. Thank you. Okay. You want to answer? Okay. Thank you. And maybe before hata nimjibu, thank you for all the comments. Before I answer, I'm touched by, what did you say your name is? The midwife. I mean the Peter Maura. Thank you, Maura. Thank you for being so honest. And I hope that we can also have, tunaweza pia pata personal sessions for those who may want to open up more, kwa sababu kuna mambo hatuwezi ongelelea hapa. For today it was just introduction and an overview of a lot of things ambazo hatungeongea kwa session hii ya kwanza. But as we continue, kama vile Apostle ametusaidia kujua ya kwamba we can be having the sessions every Thursday, we can also have individual sessions. So for anyone mwenye anasikia ana struggle na kitu ambayo ajui how to release or who to talk to, you will have a chance to also have that personal session, and you can always be assured of one thing. Maybe let me mention 3 things that we can assure you as a professional counselor is what we call empathy, that we are empathetic, or you receive empathy, whereby we will walk with you or feel with you, but definitely will not feel for you. It is your part to walk. That is my part to support you and to encourage you, but there is your part to do, right? Number 2 is what we call unconditional positive regard, where we regard you positively, non-conditionally. So it doesn't matter the condition. So you don't have to filter. I like what Maura is saying, ya kwamba salo yake ilalangi. So some of these things tunataka pia kujua ni nini. One other thing we wanted to talk about today ni vile time imekataa ni drug and substances of abuse. Na wakati tunaongelelea kuhusu addiction, tunaongea kuhusu chemical ambazo ni hizo matembe, tei zote hizo, na pia kuna what we call the non-chemical. Moja yake ya non-chemical ni vitu kama hizo simu tuko nazo, whereby sometime hatuwezi yeka chini, right? Zingine non-chemical addiction ni pornography. People who are addicted to watching sex, yeah, or sex materials. Hawezi ka, I mean unasikia lazima. And some of them even may make us even, they lead even to masturbation, si ndio? Mtu ana watch mpaka ananyonga, si ndio? Na inakuwa ni kitu ambayo inafanyika kila wakati, mpaka sasa inakuwa ya kwamba you cannot do without. Lazima unyonge. Na njia ya kunyonga ni kuangalia hizo vitu ama zingine zile ambazo tunaweza shiriki. Are we together? And these are things that are normal. They happen to normal people. Sawa sawa? You are not abnormal. They happen to normal people, but we want to know tunaweza fanya nini. Wengine hata ni shopping. Pesa ikiingia kwa mfuko, hata kama ni blouses za so zinauzwa hapa, atanunua karibu 10. Napeleka kwa nyumba,
ama kitu ingine ile anaweza nunua. Maybe with Mwaura may want to know how do you spend that salary within one night anyway. But of course you have a choice to share or just decide that from today nataka kuchange. But sometimes that change inakosa kukuja kwa sababu hatujui ni nini usababisha. Ukienda kwa daktari saa hii, I'm still remembering your question. Ukienda kwa daktari saa hii, umwambie unaumwa na kichwa, unaumwa na tumbo, daktari mzuri hata kupatia painkillers. Right? Daktari mzuri angependa kujua unaumwa na kichwa kwa nini? Inaweza kuwa je, uko na shida ya macho? Unaweza kuwa hujalala vizuri, uko na stress, uko na malaria, and therefore a good doctor does what we call a diagnosis. Atakupima, atakutuma lab, pimiwa choo, pimiwa mkojo, pimiwa damu, ndio aweze kujua exactly anatibu nini. So kuna vitu zingine ambavyo painkiller kukuambia tu wacha is not enough. Tunahitaji pia kukusaidia kujua ni nini nafanyanga ufanye hivyo, kwa sababu ukijua unaumwa na kichwa juu ya macho, si nitakuwa nimekusaidia? Kwa sababu utajua utaenda kumuona daktari wa macho, labda akupatie miwani ama akupee dawa, na hiyo kichwa itakuwa imetulia. Lakini ukienda kwa over the counter, umenunua Brufen, ama sio? Umekunywa Brufen yako, kichwa imetulia, kesho tena ukiamka nini? Kichwa ile inarudi, sawa? Na inakuwa a vicious cycle ya kitu ambacho akiondoki na kinakaa kikijirudia. So unconditional positive regard. Number 3 is nimetaja empathy, nimetaja unconditional positive regard. Number 3, why am I forgetting? Lakini nitakumbuka tu. Maybe now to your question, how to know the niche? Where is your niche? Ni niche ama ni niche? Niche, right? Sijali mlima inasumbua, lakini tumesema tujikubali. Are we together? Yes. You are not defined or you are not who you are because of your language or English ama Swahili. Wewe ni zaidi ya lugha. So niche ni kama kujua purpose yangu, because kuna ile kitu unapatanga unafanya na inakupendeza zaidi ya vitu zingine. If you have ukapewa maybe a list, there is what you would pick as your number 1, because again what you also do and like drives better. Are we together? Kama sasa ukinipeleka kwa business ya salon, ati kwa sababu nimepata blow dry mahali, nimepata inaitwa nini ile kitu kingine ya kukausha nywele, dryer, you know, niko na ka space, I may not do well in a salon kwa sababu sio area yangu. Lakini labda mi area yangu ninaweza ongea, ninaweza fanya naweza fanya marketing. So unapata kila mtu ako gifted differently. Lakini wakati ya ujui unaweza anza business kwa sababu tu kuna pesa. Labda umepewa loan. Ni wangapi walipokea za nyota? Ai, mnataka kuniambia mna za nyota 25? Yeah? Ati ni? Oh, Hustler Fund. Amjalipa mkopo? Oh, so tatu. Ulikosa kuongezewa kwa sababu hukulipa, si ndio? Anyway, so ukaweza kujua tu area yako. Remind me your name? Yes? Lynette. Good. Hata katika masomo, unaona saa ingine wazazi anataka mtoto wake akue, lakini huyo mtoto kabisa udaktari huko ndani yake. Na ndio maana unaenda sana daktari ni wa Kenyatta hospitali ndio, lakini nashangaa kwani udaktari alitrainiwa wapi? Hata hana huruma ya daktari. So if you know your area, ukaweza tu kujua. Nasikia kelele hapa, ama kuna daktari amepatikana? Yeah? Nini? Njaa. Mtulie wakuu, hata mimi niko njaa. Hata mimi niko njaa. Atike? Ati? Nataka tu kujibu swali. Sasa mnataka mkae tu muangalie chakula ikikuja. Si tubonge. Si ndio? Tunaongea tu kitambo, wale pale wajipange, at least sasa siku na tumaini. Si mumeona imeanza kuingia?
Hello. Ama tuseme irudi. Anyway, niseme. Unanidea? Ama ni mzaha tu. Anyway, on a light note. So, Lynette, if you know your passion is what you love. So katika zile list za business unapenda, it is also important, ama zile ambazo uko nazo you are exposed to, ni vizuri pia kujua unapendezangwa na nini. Research ilifanywa Amerika kutaka kujua kwa nini watu wanashikwa na depression. Na ikasemekana ya kwamba the biggest percentage ya wale watu wanaugua depression si kwa sababu hawana pesa. Kwa sababu Amerika nayo is a land of plenty. Watu wanapata pesa. Lakini ikasemekana ya kwamba depression inashika watu kwa sababu kuna watu wengi sana ambao huamkia kufanya kazi kila asubuhi, lakini ni kazi ambayo hawaifurahii. Nimekutana na watu, unapata mtu ako kwa salon business. Wewe ungefikiria angefanya kitu kingine, akwambia this is my area. Hii ndio nasikianga ikinipendeza. So Lynette, probably you need to identify what is your passion. Because when you serve your passion, passion will carry you more than what career can do. So even in career, choose your passion. Hata wale ambao wanataka kusoma, angalia hiyo area. Saa hii tunasema hata kwa wale ambao wanaenda university, it is not just a degree that matters. No. Hiyo degree inaweza ikakusaidia bila hiyo employment. Right? Is it some hands-on skill ambayo inaweza ikakusaidia beyond kile ambacho ofisi inaweza ikafanya? Pastor Walter naona kama anajiongelesha. Watu akili iko kule. Lakini I hope mmefurahia. Are you happy for the day? So the next Thursday when we call you, will you come? Shall you come? Yeah? Ati nini? Ati nyinyi udu? Mko tu? Mnakam. So, tutakuwa tunawa engage more. So, kama vile Apostle amesema. Bethel Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives.